kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu dunia inatudumu. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza. Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza.
Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini, tusifanye maisha yetu ya Ukristo na ya kesho tuyang'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kinachukua wapendwa wetu, tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa,
kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Twahuzunika sana, ulitupenda sana, tulikupenda sana, aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa, peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa,
wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika, twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Kwa heri tume
semeria maemambieye montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane tore nogo semeria maemambieye montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane tore nogo semeria maemambieye montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane tore nogo semeria maemambieye montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane. Aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma wote watamwona. Yesu Kristo atupaye tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma wote watamwona. Yesu Kristo atupaye tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. wanapolala yatafunguliwa
watakombolewa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwaje, limeandikwaje, jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje. Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Mwokozi yatosha. Kwani umeahidi zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe, ilivyo theluji. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje. Mji mzuri sana wa majumba makuu, walipo malaika, mji bila hofu, wakaapo waliona mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko, limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje, limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni.
kingine, kwani umenipa raha na amani Bwana. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Jua hukaribu kuliko dunia, kukumbuka ni tamu kupita kuiba. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Wanifurahisha na nitafurahi pasipo upendo wako, naona huzuni. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Itakuwaje Mwokozi kukaa na wewe, ikiwa ulimwenguni tuna furaha hii. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Chire ase ense yegagira nituko nigotokorera mono, omonene nigotoko wasaba totinye amariga. Amakweri abuchire ase ense yegagira nituko nigotokorera mono, omonene nigotoko wasaba totinye amariga. Tobe no wasembere wana ekero yesarache bareba kote babakiwe. Itukero amakweri nabuwe tamenye goro
asama kwera talo tobe nogo semere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nawe tamenye goro asama kwera tabe Tigiro nabami no bamboye sangwa chare abatinya mari ngana togende amonere asoma chomu ya asama kweri ataverinde abamito tigiro nabami no bamboye sangwa chare abatinya mari ngana togende amonere asoma chomu ya asama kweri ataverinde tobe no semere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nawe tamenye goro asama kwera talo tobe nogo semere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nawe tamenye goro asama kwera talo tobe nogo semere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nawe tamenye goro asama kwera talo tobe nogo semere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nawe tamenye goro asama kwera talo tobe nogo semere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nawe tamenye goro asama kwera talo tobe nogo semere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nawe Mungu mwenye nguvu, naomba nitawaliwe nawe, tawala maisha yangu, tawala mawazo yangu Jehova, ili niwe na wewe Baba. Asante Yesu. Bwana naomba, Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba, tawaliwe nawe, nitawaliwe nawe, ombi langu kwako ni wewe. mara huwa furaha
tomenye no moto lya sama kweli atayo ase abaronge bamenyete baya babuire amate mwayeseye ekero toraike igoro baada ya dikiza dunia tomenye no moto lya sama kweli atayo ase abaronge bamenyete baya babuire amate mwayeseye natosoe omocho muya haleluya twensi twabuire mejando toiruruke nechimaba natotume bunachimori asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya natosoe omocho muya haleluya twensi twabuire mejando toiruruke nechimaba natotume bunachimori asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya sana pale tutaka na Mwokozi tukila matunda asali na maziwa tomenye no wajani no morembe tukiwa na Yesu tutaishi milele mji ule ni mzuri sana pale tutaka na Mwokozi tukila matunda asali na maziwa tomenye no wajani no morembe tukiwa na Yesu tutaishi milele natosoe omocho muya haleluya twensi twabuire mejando toiruruke nechimaba natotume bunachimori asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya natosoe omocho muya haleluya twensi twabuire mejando toiruruke nechimaba natotume bunachimori asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya natosoe omocho muya haleluya twensi twabuire mejando toiruruke nechimaba natotume bunachimori asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya natosoe omocho muya haleluya twensi twabuire mejando toiruruke nechimaba natotume bunachimori asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya natosoe omocho muya haleluya twensi twabuire mejando toiruruke nechimaba natotume bunachimori asifiwe
Yesu kwa kutukomboa. Huyu Yesu ndo muya. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa. Huyu Yesu ndo muya. Natosoe omocho muya. Haleluya twensi twabuire mejando. Toiruruke nechimama. Natotume munachimori. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa. Huyu Yesu ndo muya. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa. Huyu Yesu ndo muya. We are down 1 hour. Korutua chake program is running to 1 hour. Iko kindly walimo kwara kishe family bakonye kurwalie linde morosono monge bakonye baturumbuke gocha. We are late. It's now 5:05 so piyamono. Ewe kifo mbona umetutesa sana, watunyang'anya wapendwa wetu kwa wakati usiotarajiwa na kwa wakati ambao tuliwahitaji sana. Lakini ipo siku utashindwa ewe kifo, adui mkubwa. Ewe kifo mbona umetutesa sana, watunyang'anya wapendwa wetu kwa wakati usiotarajiwa na kwa wakati ambao tuliwahitaji sana. Lakini ipo siku utashindwa ewe kifo, adui mkubwa. Tusilie kwa uchungu sana kama wasiokuwa na matumaini. Asubuhi yaja, wafu wote watafufuliwa. Tuimbe na kushangilia, haleluya, tumeshinda mauti. Tusilie kwa uchungu sana kama wasiokuwa na matumaini. Asubuhi yaja, wafu wote watafufuliwa. Tuimbe na kushangilia, haleluya, tumeshinda mauti. Tumaini lipo kwa watakaolala, wakimtumaini Bwana.
watapata kibali mbele zake, na watabadilishiwa mili ya kutokufa. Hao ndio wataurithi mji ule usio na kilio. Tumaini lipo kwa watakaolala wakimtumaini Bwana, watapata kibali mbele zake, na watabadilishiwa mili ya kutokufa. Hao ndio wataurithi mji ule usio na kilio. Tusilie kwa uchungu sana kama wasiokuwa na matumaini. Asubuhi yaja, wafu wote watafufuliwa. Tuimbe na kushangilia, haleluya, tumeshinda mauti. Tusilie kwa uchungu sana kama wasiokuwa na matumaini. Asubuhi yaja, wafu wote watafufuliwa. Tuimbe na kushangilia, haleluya, tumeshinda mauti. Tusilie kwa uchungu sana kama wasiokuwa na matumaini. Asubuhi yaja, wafu wote watafufuliwa. Tuimbe na kushangilia, haleluya, tumeshinda mauti. Tusilie kwa uchungu sana kama wasiokuwa na matumaini. Asubuhi yaja, wafu wote watafufuliwa. Tuimbe na kushangilia, haleluya, tumeshinda mauti. Ikona chile ko manyanga osiasi na gatene renge botwente ko tenna buye abantu na bange batubiria igoni nchubo siga iga wasia abantu na bange batoligereti igo toibeke buya naende nto kora chinsa bono tigatonyo are kwaya ya Kenyoro, then Gloria Siebwati, Kenyoro Church Choir. Narorire family ngochere, this is great. Family mwakorira mangana maya, etenti yenu noera, ninchugo cha sententi yega iga nga sende iga. Narimo korire abageni na bagotira ari goika. Biamono. Kenyoro Church Choir, then follows by Glorious. Una Kenyora okora Glorious yoni maega, togende another program.
choir ya Glorious singa imole. Glorious, then we go to the program, no? Choir ya Glorious. Mashimo yao, mitego yao, matunguri yao, silaha zao, mishale yao, hirizi zao, ubaya wao na chuki yao, yote hayo wameyaelekeza kwangu. Wanautamani mwisho wa maisha yangu, yote hayo wameyaelekeza kwangu. Wamepatana waitafune nyama yangu, majungu yao, fitina zao, unafiki wao, jeuri zao, majungu yao, fitina zao, unafiki wao, jeuri zao. Mwambie Samsoni asizidiwe na mahaba, wamemtuma Delila yule mwanamke kahaba. Mwambie Danieli wala asiache kuomba, Mungu atajitukuza katikati ya wale simba. Mwambie wajipange, mwaka huu wataisoma. Tuna jiwe la Daudi, utosini tutawagonga. Majungu yao, fitina zao, unafiki wao, jeuri zao, majungu yao, fitina zao, unafiki wao, jeuri zao hao. Wameongezeka Baba, usiniache, pigana nao. Wameongezeka Baba, usiniache, pigana nao. Hawalali majumbani kwao, wanakesha wakiwanga kwangu. Wameongezeka Baba, usiniache, pigana nao. Wameongezeka Baba, usiniache nipiganie. Wameongezeka Baba, usiniache, pigana nao. Wanatamani nife leo, wahudhurie mazishi yangu. Wameongezeka Baba, usiniache, pigana nao. Wamejipanga kila kona, wanataka kunidhuru. Wani Baba, si uwapige ili nipate uhuru. Mana hao no watumishi, tena hao wagombanishi. Baba, hao no watumishi, tena hao wagombanishi. Au nishushe maombi Baba kama Paulo na Sila, ila twende pole pole, mambo haya hayataki hasira. Au nitoe sadaka nisiwe Anania na Safira, nimeshakuwa Abeli, Kaini yanataka kuniua. Nifanyeje Baba, nimkimbie Potifa au nikakae jela, utakuja kunitoa? Wamenidharau sana Baba, wamenikejeli sana Baba,
wamesema mimi mtoto, sijazijua changamoto, nimetamani niache huduma hii ya moto. Sina wakunitia birikani, wote maadui sijui ni muite nani. Sina mtu wakunitia birikani, wote maadui sijui ni muite nani. Dharau zao, kejeli zao, masengenyo yao, fitina zao, dharau zao, kejeli zao, masengenyo yao, fitina zao, na kutegemea Baba. Chilolo, umebadili chorus bwana. Chorus sio hiyo hapo, chorus ni hii hapa. Wamekuwa wengi sana, siwezi kuwakwepa Baba. Wameongezeka Baba, usiniache, pigana nao. Wameshaiba na nguo zangu, wamefanyia kafara zao. Wameongezeka Baba, usiniache, pigana nao. Wamechota nyayo zangu, wazifanyie kafara. Wameongezeka Baba, usiniache, pigana nao. Wamechinja mbuzi, kuku ili wanimalize Baba. Wameongezeka Baba, usiniache, pigana nao. Wamekuwa wengi Baba, uje Baba, usiniache Baba. Naumia sana mimi Baba, pigana nao, Pigana nao, pigana nao, Baba, pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao, Baba, pigana usiniache nao, Baba. pigana nao, Baba, pigana nao, unanifanya mateka. pigana nao, Baba, pigana nao, nao, pigana nao, wewe Baba, Pigana nao. ulimwenua Daudi pigana nao, mbele ya Goliati. pigana nao, Pigana nao Baba, Baba, ulimshindia Danieli Baba, usiniache na mimi Baba. Pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao, Baba, pigana nao, pigana nao, pigana nao, Baba, pigana nao, Baba, pigana nao, pigana nao, pigana nao. abana baitu bari Nairobi tiambaire ninga mjamona semir mumwakora na ba mate ba minto gaiga mwato bwa na
oroyo ito osirire otigire umugakoye otigire n'abana baye n'abachukuru tata koranche abana aba obarende orende na tata omwabo banyare ko bakoigwana ase inka nagosabira ase erieta ria Kristo yoro mogori oito igonare goteba ng'a gaki omwana oria ominto onsarigo pore ekiagera amakweri aro nabare igo igoro nigo twaeneti omojokoro owo korwa omoke oyore mojokoro one egari yaita gaki ase kenyoro giaita kiabeire bobe natari tweka ense yonsi nabo iga nare gosaba ng'abantu baminto mwacha sabera omochi oyo bwonsarigo ekiagera onsarigo inche noyo minto matini ore isano yo mwabo tata igo nare goteba ng'abantu baminto mwensi pimo sabere omogako yotigara amo n'abantu bamwaboga nari Nairobi ase momenyete ritaga nindagoera neringa abantu ba Nairobi nimaete ngo mwakore egasi yongata mwakorete egasi nekinyinge mogokora lakini rende tokobanga remeraria kamore igaria Nairobi bwatananga n'abantu abamomore mbuya mono sana sogontegerera Zakaria Mwendi oyo nandi no twamenya nere Nairobi urani bale atulendete ari goto welcome buya mwaye nandi nona amenya Nairobi twamenye myaka mingi na twalitaire tukabatigo no bali njege ntunda atebe abantu ba Nairobi mwenzi bali mwakorete gasi eyo koreto yo minto tongwa kang'ambu ya mono nyasaye naenda abaye nande simwaruseti n'abana b'omwana ominto tatore iguru abarende abaye kisemi banyare komenya na barabwo bakabagote nchetimbwati amange narayo nakwanire Mbia mono bono ngo tengitore korwawe togende chikanisa mbare njeti okay ondenaro ra barume akasima okay diocese magenjeti okay Catholic anybody followed by Mokubo SDA Church anybody Mokubo SDA Church is anybody ondenaro then dio bare Morisia dio bare ngayore echa bumbe mtoeri nje awani chinezi kanisa kitwetane na bye binyoro agavie uko yamono ekera twanyorire nga Mosobet ondenara okurwe kanisa ya Mosobet moino okay ngonye ondetayo I call upon igom ebiro Tuyene tusabe kwa niaba ya Shabombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, ni asante tena ni asante kwa maana umetufikisha masaa haya mfalme.
Angalia Mungu wetu, tumekuja kuwafariji wenzetu ambao wamepotelezewa na mwenzao. He Mfalme, tuomba kwa unyenyekevu Mfalme, wafunge mkanda wako wa kipekee ili ukapate kuwafariji, kwa maana wewe ndiye mfariji wa kipekee Mfalme. Nimeomba haya, mkutano wote nimeukabidhi mkononi mwako. Utakapoendelea Mfalme, ukapate kuwa pamoja nasi hadi tamati. Ni katika jina la Yesu tumeomba hata kuamini. Tongo mbaro diteke mbayo ekero batayo aikola bon omorisia morisi ndocha no morisia Gabrieli achakora masabo move to the next step minyoko morisia omorisi yako chakokora masabase ngenje familia ikira togenda tumugutu anata program irango ngora ekero tugusaba Nyasaye taturi guru tugusaba kamuranje mumusike naende ngototebia ara amang'ana agoteba iga ase egetabu gia Zaburi 35 ekebunga eke magokwana iga ebe migo bigokwana n'omonto omokori amabase enkoro yaye ime ebibe nigo bigokwana n'omonto ase amabe ase enkoro yaye ime okomoiroka Nyasaye tikori ase obosi bwa omonto oyo omobe igo ng'a nabo torensa iga ng'a nkore mitwacha lakini naro ogokwana ogokoro mateka gochimbuya kia banyorete ebi nebe byakwana ime yaye bona ebi nabitogokani ng'a tong'anye korwa embweyo omochenu tato itomuya tigoba kuna kwae gwesiko obosera bwabo tosiongoraka nekera ase ekero nekero omoye gonya gosira ogendererete kabe nayo omonyakero go naende omosemia nakobwa mono otwagate orento orwakirwa orwabe n'orutoshongorokania ase ogotwatana korwa ase emeto yori omobe abarenchera gocha obagate tata omuya nabarairane obagate abagotigara ase enkeye iga tata boigo obagate naye enkeye gocha sese nakoyeitirera ebisi biago twetigira ase ore twegenete ng'a ayagendererete naye okoyara naki kiagere twasabira ase erieta ra Yesu Kristo oyo omonene na omoturi oito amen biamono bono twachenchire program bono tutaete kwa abanyene barere tokorwa ase abanyene togenda abairi igo ntagete bosioga iga baibori bamwabo cheria baibori bamwabo cheria bali bankaga iga inchwango morere omong'ino mino okorera kwino nokororekana ori oro monene akoro gosaba gosarwe ring'ana erimo erinde ekegeni gia cherusa na rikirabe buya ninchwango ga iga rigeri gochiaria ninu bwarire mu buya mono sita alikwenda kwenye marango ya kifarume kinyume cha taratibu sita kwa kutangaziwa abantu bacheryango bakwana imbiya mole akicherio minto amabera manene karo cherio minto ngai gakwete totamaeti ng'ana kiakwete nande atarware tingaki tomanya ng'a cheria narwate tomorore lakini cherio minto osirire otigire abana baye otigire omugaka oye ototigire gaki tong'aete gaki mona gotosaberania enkeye iga amakweri atobucheire mona gotosaberani kamoranja ase moko genda mona gotosaberani nona gwakagana iyo mona sogo tunyarya ribaga njasa marieta rudi yankorokwa cheria no yo minto igare kondangirio mogisangi motaino nyendo manena kinende tiga tono goitera go cherio chire tiga toba balemerio sari ominto gabo malemeria
ntubwate kene turaerese samarieta nasika kwambuka ngoroku cherio minto gaki moto saberani ase mogochia gaki onsarigo minto nyasaye akorende anje samarieta ntabatebitie na sinyaundi cheria no yo minto nje no manene abanene tore ejeria nero gotobwati gaki mona gotosaberani Bia nase ligaga yongo sinywa sengo chakira nase ngo kore korende nyasaye na tigato sa tato miya omurendi omorai omutugongi goronensa na byose biro nakorange iria se bona chinseji kwarariro musangerekano bw'umwana ominto cheria nyasaye orule chinse mwenye chense twakoira na irimbi ya mono nande mbi ya mono monene mbi ya mane takoera ekiagera ore tato ito antu tora bana bao kwarariro twatwariro musigo monene atenka ya tata biaro matindi ya tiga ire bosa omanene tuachira sore tutari kuoboa tutari kona gotanga nyasaye igoto wegete na nayoro ande nayora konye nkeye nyasaye itore igoro ekineke moika omanene bwabanene umurai bwabarai igone tigira sore aso mwana ominto nsarigo cheri ominto chire nyasaye itore igoro abana baye bakororoke gwetania aigase bare kona babekira sama baka ekiagera ntunto bwatinguru chinde torakore igoto gosaba chinguru korwa sore nayo murendi nayo murisi bwakereke mo botuko no mugaso obarende buna korenga noraganie na sabire ime yamanyinga Yesu yoro motoria amen ya jango ro kuturubya na mamoy zaligo no yo minto zaligo no makoko tio minto tindo chiege ntonda kwane gwetania abairi n'abasani mbiya mono aba Nairobi abanka chinse imo chense mbiya mono asali mu akorete otoko enda straight asa abamu abonsarigo amura bamu abonsarigo inchwango gaigana indu yo masabe amura bamu abonsarigo ondo yo mombunante nina onde naro bamura bamu abonsarigo kam ekero bakonya gocha iga narora oe murisia ne mia nae na tagete murisia ne muya okoro gusaba on behalf of that group baga burende barore kaneiga erinde narie korona barere mu muro mwabo gasaba nabo bakwere chiende go chiri cha mwabo sari okamoranche nchugo chaiga tosire makokoti ominto ria manyori ririto lakini rende tutakete ko motigero moneta atanere manyara erinda mugwere haleluya yes aba bachira abansipi nabange tole abahara china bwaba bono rende nabontagete ko batebya nga abageni baitu mwachira mono wale mulitoka Nairobi kasi mulitenda ni kasi ya maana sana. Mungu awabariki sana. Igo aina ramangana maya igo ntagete ko tambua oyo minto mwende mwacha akwa ngane mokoro go saba biebono asoko gali konde yotoru wale ntupu atinkuru lakini watu watu mweso go kwana gwakero mano minto biebono aso o kurusho mongino Nairobi na komoreta tuamororire na bari ba Nairobi ko bakira mpia ese sauri mwakore gasie nene abana ba Nairobi sinyon rimupata ine na abane moko bakandu mo pamoja irinde nalimo akora chinguru chokoreto umobere ko Nairobi abo tiansabe
Biamano, sasa tato liburo, kuaretira bantu kurchusemo ao, waikira, patro yonko basabira, ubarae, kero bakoira na baira na kuchinka chiapo, asabarua, eko nayo monine, nayo maite keregendo tato liburo. Ayama kana koborio ki korapo asore, usobu anterwa Kristo, yoro motorio ito, amen. Aba minto tu sayuti, biar tiga nyangi ya ceri minta ke dalam man. Bueno, ego togo suka. Tosoe, paise que vamos a bo, osarigo. Kwa maombolezo huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Sita alikwenda kwenye malango ya kifarume kinyume cha taratibu. Sita kutangaziwa konya gojichaiga akamwambia Korwa sebarwa bairi babo mbacha twara ende tagete mwako bijana nabaise ka ba minto kanabi ogocha moro baracha igombi ya sana bono mutakorera kamati ino gaki abanji bo mwanene mbuya mule mwenzi asenge nja makweli na makoro lakini kere kuya kanyori ne linene atogote amakoti ominto bali moko genda mwaru chinjira inye musabera ni gaki asenge nja yobokongu amakweli aro na bale lakini ne musabera ni asemo gocha eliete jana ngoro koli bakemuma oyo matini inde timbu ati magenda kwane abana beruoti ng'atimbi yamore korango iga tomayete ng'ani tuturagenda ereta gocha na totegerera nanderera amakwili yakare komunyoka oyo enyumba se nyumba ero ndite yo kare kotebe ng'anje ninkare na morembe munaria sinaruete babere kereri tuko bana ogenda gocha bana twabere munachi manya chiri chiro mote chinde chikotire boko aso bwenge omwana ominto oyo yani amabera itekire aria manetu ye kirandi kerie gekoro lakini bana togusinyuko buja nande togusinyukwereza makoti ominto oreme bana otareme tiningo kero omonto ngokoremia ori kwanyara okoremi ero ochiro okoremire bakweri aro na makuru eria tanesta nyamuita oyo matininde igo twarenga abangera ero roche mbarenga tore kanya togotenena paka 15 paka 20 bono njera teyo toratebia omonto abantu baminto chiko bakera mbia mole mwensi mbia mona sogocha gotoapo akisabera ni omwana ominto samusabere Programa timeti ndagenda mamije yuko nikao lakini naliko sawa mwarangelia baisika ba matini na inche noyo monko barumisiku matini imantara kwana iko naliko sawa ali mubegete chikondo murusi chikondo sengencho nasabire kamaranse iko nasabire sengenjo Programu koma 1 second abantu bamito mose abamwanja tokire asengenjo yoko munyira marehemu cheria otimokire sauti ya yeli arwaka yariko gutumira tomunyore ase safari Biamone aselio Ntarachi ko enda tambe programa I kindly request a minute more ngira nendigererie family
Makoyone na abana ba marehemu abamurega litangana kabisa. Tekat makoyone abana bane tekat. Ekero mongi natimogete Nyasaye igare ngore moyo isaransite na ndo tagereza bakana chikinanere. Abana ba makoyone gochakira rero the only company and the closest friend makoyone aratu arasoba moyo bwaye ninu abana bane. Kobwakia mugaso mugoroba mutaranyu kende mambia mugaso na mugoroba boli tata ngatata ingakiri tukeriera gose because you are the only person ara sauti yaye atwarobole mungaki chiria moyale bono ekerongo chigokura iko nale gosaba tumukia magoko igoro twensi nkomwakera turi chiri ukwa eri Nyasaye tatu mwana no moiko machano omonne twachira senkeye yo muga konserigo inse yo bora igo muga kamara matin tata tikwarenge safari ende no kwarenge moyo kware no ore kinga kichonsi ekero chieri atimogete nekera atimogete tata ngwana itekina monere bone nga kiye igo tu abekire familia yo mong ina chieri samagoka obo mulende bwekene olendo mwanchi oyo tigairo muga konserigo na abana baye tato wao walemu oboitane tiembere elisi babo mwa bakurara enke yechinga kichonsi nyerere kabenya sawole moyo kiagara naye twasemeiri ase byonsi nakubwa mono tata ntu abadutene inega tituri abaya ntukere second etokogenda bamicha yokogani kwao tata twabere ibesi twachirema mije kogani kwao otokara abana bao onyasawo ite myaka yonsi nakubwa mono omoika omarehemu onyotume kigoro asomorembe ase myaka yonsi bono abali bachira senkeye bachira namagorabo ninyarikana bachene chindege bachene chigari chiro siri namagokamonya wandu bachene chimeri chiaroche tata muna bara senkeye baichorie na ndo batoereri obao bosera botakoera tata bono intu etware gukwana na abantu tugwetekera ndu mwanya abantu na ndente bakori ibe nekarwa twa tokora abana bawo tukomanye butukono mugaso na kere second na seri tarigi yari Yesu na sabire nkwegena Piamono bona stoko enda gara konwake igo ne lire muruchi na lire bono tutaite koreta bairi na bairi number 1 cheria na bwata abaibori nabunkorangeria senchera yo bokanye kwa banene bache bosio elinde barere omwana orarire cheria kero mwachira abo moko ibanga buyega muroche bnalirarire amoko ibanga buyega tinda etikuba district yako era mwatwa eto musubati na twagokire sana twagokira so engaki atorerira ase kinyoreke tumefurahi baibori mama akamtazama Marikio akauliza swali tena naomba sema tena ya mono narori mwachire aminto ni mukwerera abaibori aba gaki onko basaba murere asokorera kwino ni muko ibanga tinda eti kubabanga elinde mokoro gosaba musabera bachokoro gaiga byamono ngori nkwari kondo basi ndika inchini premo kurwaribu chino mwana na bono aba mitomba iwa
inche sabani yo inakunga chelia no mwana one isene romonene pia mona seri bagalia nyabororo abairi n'abasani aba machoge na intwagirango twasirira umuntu maana sana kulinde tusaga ama no mwana usaliwo tikocha kwao bongaini tiwo aba bachukoro baito mutumanye nga socheria nero ikina gente kenene kegima ntukuba bangiranga na kimochi kamenya oyo manyete nyasaye na abo kubakonya mbuya mana seribaga mbuya mana seribaga amalieta nintabaku omwana cheria noyo anakurwarinka pole sana mwana na pao pachokoro motwara kolemero nimbia mana seribaga amachoga bange mwanyale kiranya yekongu na bagirango lemereria cheria no mwana one tato mwabonero monene inchenko babwati Marieta meri nyaboge cheria no mwana kuruoige bakurira abandi bayo Marieta baba kubucha mono wono ko ko baigo biamono gonko bate bia pole amachoge mwensi nabagirango kyagero mwana yo sirire nabatolene maisugusu amanene bali mwasirerwa moremererie engane ni go koremereria onye to koremereria to gotoboa igo okoremereria nkwanchire nche Michael oyo moinde no mwabakunga moinde na romokogoti igo jeria no mwana one nande no mwana one twanchete sana kerarengo mokomusae nero renge omorikyo itase miaka menge ase kanisa yaito ya nyabine SDA igo no mwana orenge bwachogete naende orekororeka orenge omwana bwebirenge libia bono rende makwiri taikomanya igo aikire kumoira abarumi nanane tanga tole moyo gatole moyo asomonene gosonye katora akwe tora abo monene egente kenana abukega neirie osemeri Yesu no nkwara no lenore no gosemeria no setio bwa matebwa amanya sae igo nyasao itotiga ababwate chinkora baremi to sabe omoche tatanya sae mono tukobakira talia olisikwe biamona sengencho watu nkira tukira sengencho musangerekano yo monene tutira magombo aso mwana jeria ekitwara go sabakoro so monene kya ekina kya mwanya bantu tayoke manyete kero yarmo ekeraika ni garena maisugusu bono togo korangeria oika senkeye ona koyamia osibenoro kinirwao ogero to kalia somosaraba onsi twabekira sore no semelio konenanga ko batiga bali batiga omoiko tigaire na go nechintakana omonene otenene gatigati yabo obogatokoboko onsi twabekira sore kurubono gwika chinga kyore ni boroti bwao otu asabire na kwe na gwetera seitale Yesu ero motoli ito amen abayibuli abali bosia
abana mbaro bana bamwe ose bono mbayo kabaga magega mwa kwebicha baya bayina baisikini mbaka community muri community onda etumo ba captured na bali baba koba so ango magega elinde nali naye mu be captured renda bayiboli mbaba sakoza na bwa boka bacha kaki ajerera ewete yabere mbe ngaste chinsa abana bamwe abajeri ambayo biyamono ni injumo abayiboli alende ba kolete gashingia agatumana gocha mu twicha igerinde kero bako genda na mo amwati ke tusiko bicha moko kaba magega ye elinde nalino no omwana ararorenga bakomba cha mabwate bicha elinde abana bamura after bicha mobe kurmate kobako kwano kobe abana baiseke mobe ko charugura asende ekero bichi yabwate abana bayiri bengenjo gocha story gaiga boxiankyo mone nagendere ko basenia ndaba konye kero muko irana abaruseri bigosanjira yanywerere byeyo wono moko nganjira abayiboli mogende muntigere bamura na baseke bamwabo mu cheria boka iga na baro barorekane elinde na naende mulama yetena na naende mumanyeterende ngaingo omwacha mwandimeria bono rende ngonkwereri ore koera bali koru nyumba ime kabisa ngaibale sukango bosia bali ba koru nyumba ime kabisa bana seri hivyo inaenda hivyo bemano tobe kera ine tolgereria ali muasa tobe kera ini gotira suka inu style suka maga ga kera ini ga toske go chama suka go chama na kamera ile babugate biyamano abaiseke banyangwe so baske moto abaiseke banyangwe so bekera ni ya mekorekana abana buga bamwabo muraba bare moteberie tariuka Biamono njamaliete nkoro ku Beatrice marehemu noyo minto nicho moke abakwanire abaminto musangereko gwansipe mwana tata nabakwani mbiamure nche nkoro kwera ni noyo mwabo cheria enje nabakwanire mwensi mbiamure samalieta nchakiri ni magoma wati nabakwanire abaminto moro musangerero kana ngambi yamure njenge sia mura seitere nyataru nyangwe so igale makomoko yo mwabo tata oyo no mwana ominto oziriro orengo mwaroro nanjite nyasa mubeka saga ya obore muntu asabire nande sabira neri gaki amachoge ba minto nabakwanire mbiamure
mwaigwo mwana oyo munako togiwa ng'ano mwororo ninje nagereta agachaga muna nagereta agachaga kene bamenyire na mokoyo na matuka mangi nanya konyora magosa ande mutigendera nanya konyora magosa ande agotebu ng'a moise komino gwatusiganirete igabwatwo obuchinga no mwana ogotogigwa no mwana orendete nkaye kurukwa aba machoge na mwamatini engima nabagere nabakamba nabaikoyo akabeta racha tukagenda tukabeka ekirama ase litera konyaria tabwate ekirama akabekirama getari gotwa tugasemeria na intukoruse itobogirango akabeta racha ya ito ase engencho ng'a arenga omwana omwororo nabasoroire kamuranje gaki musabire abana baye musabire na mokoyone gaki mokora amasabo nche nkoro kwabiga eri mocheche noyo mwabo cheria ninjo manene na mbo karansa chikamati ya cheria nchigocha mutu asuka biamono abune chikamati chia na mbogo sariuti kamati kabisa nyumba ime gali konde ande tukaranza abaminta abanyakenyorongo batebina nabaire yempore baire nyagosira ene kamati ne chiombe china chinyomete na bie kamati gaki nitebuna moroche igari tebie kamati gaire makoyone pore na baigubane pore abamba iseke bato oyo akoro kurutu no bo mumuro kabe ore ko akorukwa ondo ntesa akoruku bandia mungabere abamura nchugocha abamura bamwabo abamura nabangao ne chikasi ne chingao igo chikasi moira ne mahega muke busi tochogocha mate tuskogocha siri kondoli tuskogocha mate iga toira mate kame bono te mosari uti mumuro mana uti bono impresa yechinga kiumaete tenena kasini chikasini turakora na bakwe mincha nchukasini te banga abamura banga ne chikasini chingao mbuyamono abarosi omuroberio bw'omwana ominto sirire nagokire ritang'ani ng'abagisia abamachoga abana abayamure mororire nagokire asamarieta igakogudaniere nsongo ondara korubo mwara ari nyamaiya muyo raire isenero kobwati mama nakikiagera mwara nari koranga onye tinka buyamono kasi ni mwaba balemereri cheria bwata bamuraba be na ngo ore korukwa kunganya gosira cyoiri bagalia dia tato mino or you simply identify your family. Abaminto batata abamama akire pole anko pole makomo kenero nsire tinarubike na sweto na gaikiro ndangiri tata takandangiri taliane akandangiri tata njua onyenyere ngoko ngobokima ono ndina mabera timbati amange nchino yobwa kunga cheria nero kubati tata pole nanjo yongo kwana asa malita injection ngorukwa mauti kando yo bwaendo
oendo mwabo bara nincho momuro monene asenka bono cherio tiekire korara mwana ominto rarire igare ngo monto muya naende nonye Nairobi igare ngo monto muya bono kararire Nyasaye tigamubeka asagia mbuya mono abalegania benyangi omwise kominto ogucheria nabaire mwato buya bwogokobo mwise kominto koruo bware buri asirete paka bono yabeire amatuka mange sana buna nje ndabwati omorembe ekera igo bakombori ng'a mwise komino bono indiara chego chaka togendo lakini wikira liet kondero igo asamarieta gonkoro kutom oyo bubarande nande oyo mokoyo no sarigo asemere moyane nchengo jifunia nero ngete nero egerete bunande igo nkotema sana mokoyone abaigu bana aba una barega anene mona baba nene na ubamanyete maro bake igo njentom kiagera nimate buno uri makoti tamaiti kiagera morale nanji lakini bono ongo saba ya mate yonse pi kamoranje mubwatirane abana na baino njeno moiri kiagera nimbara kera kirende nimbange asengenjo kero boiri mbora butoka abana bairi bane pakurubono bakakale lakini ngo sabo mwana nale oro moiguone cheria kanyora ndete nale kogo saba anyakwaka tafadhali nale kogo saba oteme otaragenda Nairobi tukwane naye ikiagera oyo mama mino kule igobono nintagete nje tukwane naye ikiagera device nero nebe yema nebenke abongo gwa device igomoka yone mbiamono tema kolema kororo na bayuka baro igo musiko minto naro mbiamono inchama lieta nintabo Joswad abanene mwaigure bakwate lakini nchenda akwane kurwa nse mengao na ru mheshimiwa naacha mheshimiwa Ogutu no to koranera aliye gasi bosongo ni tutoko balikera ali chimeti naacha na mwaliga ningambia mona asoko cha korera sister yane adindi no ngango charenge lakini ana maskania manene mokoyone omumsi ya chirega engana ya kabe cheria ne sister yane cheria kerako some secondary enda kamwana gasinini ne na roche ochiete secondary 30 time tuko yunge secondary ne chinga kejigo ike secondary nge 1+1 urati esembo kabiri mu ko boyinga egasi yakokora ngotira maboko ya muisuko mwabona mokobe wika okote mechanics ko set driving nete agasamba saba bange barenka moko ngweta okao igo we to remember eno ndana tia kamugana ga keka ena chiete na Nairobi koligimo enga kiete na Nairobi komenya kongo yes na kamenya omuntu omate sakoga mogoba nande ko kamagoba kimaka sini yuka keki nanje bana kurusa ko kumutonge nkamechando mboka mambe ko ndibano gokuko ndata kutirimbo ka sunga sister egenda egauna ango sotanyo kama sababu kutoka akusana dale yes yes
ekero tete goteba ng'a ekero mokoyona siena muna turagire abasubati bari bakorwa abahudumu bakarete makonye asarikire na inche narenga kagoteba ng'ati chakura iko namna gani, nasikia iko na harufu na ikire gatikoragira ndirio muswati uria koeneria kana mokoyona kaburi nga what's happening agante turikogenda ngokwira bwane tugaika bwo kandagira nkari karenga rose iria gatipotiga bantu abana iru basigete ngaka ngategerera bona what happened botuka kaburi sister nkige nina mumuru mino ngakibona teiga ngaba singo kwali ngakibona sister gaje kamonyera ngora nga egunki kiabet amangana nyigwete ngakiare ngamotebia manana sabe to motie pa utaligo toko na gete jisota ibere yes tato na tiete nyama konye sakire akasete nenja ngongite na esa ko ni spare parts na ko gende gete na ge ko bwatenda na suguma ega lakini moko no bugi mambo ansinyete Nairobi emo wano and understand na tenganyore ke barua no tokora no mweshimiwa Bugugu into tokora barikira kiminete libosongo to appreciate Mr. Amona hai because no maremere kwa rengi kwa kabo monto mobe na kwa ukana nganga kya kulikiru geteli igombia mono na nimeshukuru sana asante bia mono moko gakigomo bono moko ngali bagalireiga oh sorry sasa tunaweza kubadilisha lugha watoto wonsarigo wameoa they are married wasasi wao semeji zao wako naomba ya kwamba wote wakucha hapa wajitambue katika mkutano huu akina nyawana kama wako wasasi ambayo wanaita unsarigo kolera sijui Kiswahili
tuachiete na manager National Bank of Kenya Henry obuyana roche vua utinko nyara kububaka gona aba disturb ya kenga tema ukurigine simi tingo ikerete wono gaki nyasaye bubuya abako endera ukubwatsia asobogi mo bia mono mheshimiwa kwa ward ya ito kisi county assembly oguko bana Nairobi team na nje tigamba sabero buya na endemere mu mwaka olire mo kolemerwa na nje muno mugambi na retire na bonta ete ko enekia muri mangata. These are great people abana abantu bogo kumi nyasaye endere kuba ona beteri gosoka lakini atigera 1000 as my uncle no musani ono monene ntanya rekoereza bia muna se nyangie ye endere ko bingia ne mise kere go somo esomwe asengi nchokoreta chinkoro ange chianko yana na bana ba mintu Saba. Ontebiri nsabe muno Malaysia kera Nairobi team toko ba ekipasa sauti enda baireri bage na uba korte gasi ene na gotobwa ensangia yogo saba conducia se me chando na kongira asetata mote vivo gania kwane tusabe omuyata tanya sai omugasoyo otorasenka yo mucho matin omutata moke onsarigo osiriri omwanchoye tuamanyira obwanchani kwabaete oikali tukeli agojikoeniwa abera nyarekoro yo minto nsarigo teba lakini mogo semelia baada ya makweli haya ntonyorobo kumubwa karna kale bia mwana saba cha kwa mabira ye para andekere ba koire na basabire nkeye obole mubwa ndra kobo na ande bayira nebuya twasabire nsobura ibwa Kristo oyoro motori ito. Amen. Egente rock kitu ni fupi kidogo lataka kunimeza milima ya mbinguni itasasa niende nipumzike nyumbani mwa baba yangu nimekamilisha mwendo nimefikia mwisho na kazi ulionipa nimeifanya kwa japo kwa machungu mazito. Abanene na bakembi ya mule na asa Marieta koro kuchono nchoke umo machoe kurusengera mwigura nabatebi ndoramona bantu baratokorera ngoiga tokorengo iga na mama akoro kugiresi nyangate sobo ni igorera abaigorera mbara abantu baigorera ya mbanya kubura abaigorera mwakorega tugutina batangazire bakabe kanisa nabwabo bono etimu ene ya Nairobi buna murojete ne inayonse omongino orariro kuruku mama mura no twamenyete nere otokinia mugako nsarigo akambata mbwebons bono naja nasabe komitiri ibaga na injo tweguna ni gideke 20 tokwana na inje ngobore ndo bwemusie na rango jandu 500 kwa ni gideke 10 kyangwa na mno moto Nairobi ndegwana inao bono wali ba Nairobi tiango baske goja motua ba kwebija bali barabasani bomugaka n'abana nare gusaba
nale gusaba timathio se mogo sukaiga family etenene mocha morekana mwajete ko babwate timathio moko ebanga osina bwa bagocha gocha family tiabache gocha gaki bali bakunyara gotenne batenne gocha aya ntobata basane bali baito bali asomo haka komero mu engineer aba engineer ba mwabo ngai bale wapi wanafanya na mzee hakuna nafasi nyingine. Ngoko chialiga saluti ngoiga morre kanitiga ai family wana mo ikaranza abasani bo mogaka marafiki ya mzee na marafiki ya watoto wa mzee, naomba hii timu iko hapa, nimeona ile timu kubwa, wale marafiki simama tu hapo kidogo, wale marafiki wa mzee na wale tulisaidiana mchango, wacha wasonge mbele, wa nyumbani wabaki kidogo, msonge mbele. Akina Thomas hakuna marafiki ingine wa garage, nataka kuwapatia nafasi yenu kidogo, munipe mmoja wenu, mutapigwa na mzee picha, lakini msimame tu hivyo. Thomas, nataka kupatia dakika moja uambie machini. Bia mole mwenzi. Bia mona so wanje kongali baga. Njiro mosani ko Nairobi. Nankano moirinde. Muswati mdura sogetega nonyo sireta abayiwa wana mbaro. Mokoyo ne pole. Mali tanguru ku Thomas. Oyo nyamasege kurusengera. Asante. Haya, asante. Sasa utaenda ukae na utaenda ukae. Haya, sasa wale wa nyumbani nataka mkuje hivi kidogo. Wale wa nyumbani hapa msongee pande kidogo, nataka mpigwe picha moja. Nafikiria wale umekaa, nataka niwaulize kitu moja. Kutoka Nairobi ama budget ya kuleta mama ama yoyote sio shilingi 2. Kama una elimu 600 mwili wezi fika hapa. Nafikiria kuna majirani hapa na watu wengine. Wale watu wa nyumbani hapa, mko wapi? Muinue mkono. Wale wa nyumbani. Wale wa nyumbani wote mpaka wenye wamekaa. Mko hapo? Hebu angalia kwa hawa, kuna watoto wako wako hapa. Na hapa ke uchibono. Ya na hapa ke kamba ke uchicho kwa nande seito. Abana ba ombara. Majo to muchango bakatonya. Ayeburi era obugo ngote tachacho. Twegwana nire. Mogene neki na wa ke umwana ogishimi omote bimbaro oria tukwale ngara araria. Wale ngasa matanga. Twegwana nire. Ngaite na mogo ikaranza. Baigure. Bono kata mo kanza e committee etigara. Mongena. Utakuwa na mai introduce committee. Vijamora watu wa Minto Mwezi. Habari zenyu wote. Mimi kwa majina naitwa Angel Nimora Nyandoro. Teno mwana utimisiano Nyandoro hurayo mwabachoni utimisiano. Ozaligo noyo Minto mwana Minto ozaligo pole. Seria lero ndera Nairobi ozaliga kangora Nairobi. Bono lele naite kagendra kama nere. Unande kana siri yokoro kama ongachete. Batende ya sai na manyete. Abana mane ko batebile mere.
Mweke tatu minane, ni amate ya kaa yosi. Mungu chamata teri na ya babu mitoe na kibona kuba. Toa mabera liyo tolemie. Egere kero tomo genda tuogenda. Moro sembo mitabo lina omwana obonara. Mwana lemesure Nairobi. Orwete kusiga. Tigoti tuwe sara kusiga mwabamare. Obaikaange. Egere kitaka koba na toko bamo. Moro tola bake. Faga temina nyamange yakora mutubake. Habaka mutwega sete tokegasa. Tukakanganya bayi. Kamora chaba mitoni kwa tiamane. Mbia maro na site ya wale. Sasa nilikuwa wale wageni walikuwa wamekuja ndio tumeondoa. Hii ni committee. Na hii committee inakuanga ya watu 7. Hata sijui kwa nini umenipatia mic kwa sababu wanajua sitawapatia nafasi kama hawako wote. Kwa hivyo nyinyi msonge hivi, mniletee committee yenu watu wote. Songa kidogo. Mlete committee yenu watu wote. Mwenye hayuko mpigie simu akuja haraka. Wewe songa hivi muongee. Haya nyinyi msonga hapa kidogo. Mkuje pande hii. Nataka mpange laini hivi. Mzee. Hii ni timu nyingine. Sijui ni wewe utakuja. Sijui ni wewe na vijana wako. Mkuje mpiwe picha na wao. Ama mkuje familia yote. Family tafadhali. Family mkuje. Msonga huko. Songa pande hii. Songa na pande hii. Mwende laini hiyo ni mwanzo. Haya, nafikiria familia wamefika ambapo na marafiki wetu. Mimi nawaomba, niliomba nafasi ya dakika 20, nafikiria tumetumia 5, tuko na dakika 15. Hiyo dakika 15 ikiisha tu hivi, mniambie tunataka mic. Ndio nataka kukimbizana na hiyo dakika 15 imebaki kwa sababu hawa ni wageni wametoka mbali. Mintomoro. Koje moro chabageni barure isiko bachira. Abana banga ne chiango chetu changa anchijeti. Ntoko baba batebya malieta. Si lazima wawajue majina. Sasa naomba nitabakisha watu wawili wataongea, mmoja wa group na mmoja wa engineer huko mali msee anafanya. Alafu wale wengine wataosema majina peke yake. At least mkikutana na watu wa nyumbani wachue huyu anaitwa fulani. Naende mimi naondanga huko kwetu wageni wakikuja kama hao wakienda muingie kwa masamba, naona mandishi hapa ni kubwa na masamba ni kubwa, mupatie kila mgeni ndizi akienda ndiye akumbuka hapa. Si ni hivyo? Hata pipe inasema ukipeana na wewe utafanya nini? Sasa mzee na familia yako mnaweza kaa. Wengine ndio tufanye introduction kidogo. Nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito, mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijaa. Tutaanza na wewe, waambie majina na nyumbani wapi. Kwanza nianze kwa salamu, habari zenu. Sisi ni tunafanya na mzee pale Jamhuri Garage, na kwa niaba ya wenzangu hapa tumepewa fursa kidogo na tunataka tuitumie vizuri hii fursa tumepewa. Wao wenzetu waseme machache, kwa sisi hatukuwa na mengi ya kusema, ila tu cha muhimu ilikuwa tufike tusimame na mzee wakati anafanya hii mambo ya machungu sana. So wenzetu tutazungumuza one by one, alafu sisi tumalizie sababu tumejipanga hivyo na inakuwa haraka haraka hivyo. Jina tuna tukisonga. Nataka niwashikie tafadhali ndio tuende haraka haraka, majina peke yake. Kwangu mimi naitwa Michael Were. Pole kwa mzee. Kwa majina naitwa Shadrack Nyanga. Nimepata santi yangu.
Nyabuto Wycliffe, karibu nyumbani wenye wamekuja kutupa pole. Habari zenu nyote. Habari zenu nyote. Kwa majina ni Fred Onsarigo, nafanya na mzee. Joseph Kamau, pole mzee. Dennis Lakili. Joseph Washira. Samuel Otieno. Boniface Abunde, Siaya County. Nicholas Mombo, poleni. Vincent Osoro, poleni mzee. Vanson Onsarigo. Michael Otieno. Onyango Vincent, Kisumu. Christopher Kenya. Habakkuk Onyango, Kisumu County. Tunafanya na mzee, pole sana mzee. Siaya. Harrison Oduor kutoka Siaya. Habari zenu nyote. Michael Mugea kutoka Nakuru County. Mzee ni rafiki wangu, ambapo nilitoka Nakuru, nilikuta mzee Nairobi na akanishika mkono na tukaanza kufanya kazi na yeye. Kutoka hapo nilijuana na familia yake, hata mama mwenda zake ninamjua, tulikuwa marafiki. Hata wakati ya mwisho nilikuwa hapa kwa mazishi ya mamake, na ninasema pole sana kwa familia, mzee na watoto yako, pole ni sana sana. Kwa familia, marafiki, ndugu zetu wenye wamefika hapa kuomboleza mzee, tunasema poleni sana. Sababu tuko hapa ni kwa heshima ya mzee Harrison. Huyu mzee mahali tumetoka ni patron wetu wa chama yetu pale Garage Jamhuri. Mimi nikisimama hapa, mimi ni treasurer wake, yeye ni patron wangu. Huyu mwenye ameongea, huyu ni chairman, na mwenye nakuja kuongea next, huyo ni deputy chairman. Sasa tunasema poleni sana familia, tuko pamoja na Mungu awabariki. Asante. Mimi nikisema majina zangu naitwa David Adem, natoka Siaya County. Pale mahali tunafanya na mzee, kwa mambo mengi nimekuwa nikipewa kazi ya kukuwa organizer, nipange venye mambo ziko. Ndio unaona chairman yangu amezungumza wa kwanza na mweka hazina pia. Sasa ikuwe nimalizie. So cha muhimu, huyu mzee ni mzee tumekuwa na yeye. Sisi tunamfahamu. Kwa kutokea asubuhi hadi jioni huwa tunashinda na yeye. Mambo ikiwa inakuwa ngumu, yeye ndio huwa anatusukuma, anatuonyesha hii mambo mpaka ushikilie hivi. Hakuna cha kuachilia. So ndio maana tumeamua sasa sisi pia hatuwezi muachilia. Tufike, tukue na familia, tuwape pole zetu. Na kwa niaba ya wenzetu wenye wangeweza kufika, wametuma rambirambi zao na wamesema pole. Kama wangeweza wangefika, but kwa sababu haingeweza kuepukika, wamekuwa na shughuli zingine. So nimetumwa kwa niaba hao wote, kwa niaba ya grupu ya Jamhuri, nifiki hapa niseme pole zetu kwa mzee na kwa familia, kwa wale wenye tuwafahamu na wale hatuwafahamu. Sisi hatutakuwa na mengi, ila tu pole zetu ifike. Tuwaombee mzee, kwa watu wa makanisa muombee mzee awe na nguvu, ndio akirudi asikuwe na wasiwasi, sababu hii ndio njia. Kwa kanisa huwa tunaambiwa njia ya kurudi kwa Muumba haina njia nyingine, ni hiyo ndio njia. So watu wa kanisa muombee mzee akuwe na nguvu, ndio akirudi pale tusimame tu vile tulikuwa. Asanteni sana. Mpia muno. Asante sana. Naona muda yetu umebaki dakika 3. Hii dakika 3 nataka hii team tatu
Hii timu nataka tumalizane nao sasa. Nilikuwa na watafuta wafike watu sasa waka committee na wamekosinge niliwaambia walikuwa 5 wamefika. Sasa nataka kuja hapa kwa wageni wote wamefika hapa na wameenda kukaa. Si mngewaambia mali waende salama. Tukiwa kwa matanga kama hii kuna watu unapata wamefinyika, sijui ni wazee, sijui ni wamama, sijui ni vijana. Hata kuambia wageni waende salama kuna kitu inamufinya hapa. Sijui ni vile ameona watu ni wengi ama ni committee imetoka Nairobi. Ni nini inakuanga inafinya mtu? Hebu tuonyeshe wageni namna hiyo. Asante. Hii ni committee kutoka hapa nyumbani. Nafikiria mnawafahamu. Sitaki watuchukue muda mrefu. Nataka wengine waseme majina. Tupakise labda mmoja kwa sababu ya masaa na mvua. Mnajua vile mlikuwa kwa nataka twende na nyinyi. Nikiwaachilia hapa mtagongwa. Unajua mimi nilipitia msie nikaongea na yeye nikamwambia sasa niwekee tukipitisha tusigombanishwe. Si ni msie ameniambia masaa imeenda. Tuanze mara. Fred Onsariko, committee. Nyabuto Wycliffe, secretary. Evans Nyondi, tunalenga bune treasurer ye committee. Lawrence Ondwari, organizing secretary. Richard Omoga Nyakwara, transport. Abantu baminto abakena banene bwairire buya asamarie tanto mukuru kwe Nyakwara. Egasi na beko benko ngura kini ntate kubakera ng'abana baminto bari turi Nairobi aria mwakorire gasi ngiya sana nande butambe nabatebiri ng'ekera amatangari gusoboka nguno bokoba shetani agutwara ebirengererie bingi omoiko mobe goika toremererani ona twaremererani iga magana ya ikeranire bono nare gotebi anko ya ne data abo muremeri sana ingabwache na babwa tubururo bongera kindende bono kama tanga beire igotokoremererani bono igo nare gwakera abantu banka na bale twachete na barabu mbia mono nande mbia mono sana na monyo imu bwate toera nande kero twakurira iga ntutigare maega ese kamati eria torore hiches chira tuke chiro tokonya ne birengereri mbia mono sana. Thank you so much. Thank you. Mbia mono sana si ngichoko nyarali bagerike Marieta James Nyamweya ni council ni ndugu yane pole ndugu yana singichio mungina chilia murakurara chinga kijana na chicharinge onatina inchi ari naru bari kirito karanga mwakuri Nyamweya nkwale utetenera bune chairman ono I'm very sorry karasasini okay ono igastu akolingia mtanikubalia wale wageni ambao tuliteremka nao kutoka Nairobi changanye niongee lugha ya Kikusi kidogo sababu hapa ndio nyumbani. Nafikiri mmenikubalia. Basi igasi ntu akolete abantu bamintekero mwana mintara tukora tare 15 kizimine chinyinge chiantumerete abandi bagonte bingo mugaka asingi nchumuga mintonga tanararete angama tukata tukonya etire mungino mintocheri akarara mungino monika rura akarara bakaba abantu batatu bikinyurekemo nganyora ngote bingo mugaka rinde mware korra mube ko program tocherimo ono asingi nchunga abana bali bane mati bungata konye baisaransire badi saitiri tuko tukatigara mungino monika na cherio minta tukaigwana kiara no baringi basirite same day no twaringi twensiamo tukatebana kibano tokora abantana bamintu tukaratigo mungina monika tangana guturumboka egero mwako ngatabu atie na intuturumagega asinge nchaba baturro orarie umuguko no ya mujibasi ari kuru ninche nchange bungata nchango monika nchange bumugaka utaliga sumanu minto cheria so tiganko garchiriti abantu bana arunga mbiamono n'abantu banka ne mtiamba akirenga mbiamono kiara mwa bare mereria inde gasiri tu akora na inuntu abwaterana twesi so nkairete mestoncho kana kwanaga
mwana gonarole kanaga nchoyo mabongo kwana yete kuchubuki ko gatima ali asinje chisimi na bikanyara kana mwana gesimi kalimete aye mwakere kera igwire ngaki ekerori naro ibono nkoikora nkoberora ngasa abantu bamino yego se yae ekiagara sari nako okay nduagwe isinginjo yelire abantu bamtete tuira bana school kara tuira bana school keriara nyore keke wata chiti university moire nane polytechnic aende technical course emokonye nkagirete nare ngamoro baliti akeiga istimanjari gitiko tuchanda akeiga asingencho na mwana naro chitoyomo nimbwate nancho munchinia bwo morero lakini tari ngange kunyochire bwana munyu na bari go chato konyegera murdo tonyore igotoira abana chikozi ne batera rinyi naende tikangire ngambia mono naende ngake pole asa abantu baminto bamagencha magimo asingencha abantu na bange bararire na guikarana lakini nende kinarunde pole yana asa abantu baminto bonsipi moko nganjira ngana china arire asa bamagencha. Thank you. So naradro musimi kwa nare gaiga naradro mano mitu ara minyokartinera aria 6 stars nenchina ara tenne takeiga abantu baminto bagante ngano mwari mwaki korera ngora nkaira ngora ende bono nkabatiga bono bwana musimi kwa timo. Thank you so korra. Thank you, welcome aninka bono rindu mwana mitu tena to akubija naye okay to anda to kuna wakubija nere igasi akorre ningia abantu tureiniri abantu baminto tetune ngambia mono mwana mintu bunarara. I think igarara ore no murembe bwato murembe go tigatindra. Thank you mbia mono akitigankorrawo. Thank you. Abo baira chinga kichinyinga asengencho yegasi bakorire igontagete commission ya kubwatiga abaigumuro igotinda abarangeri chikasi ni chia ports lakini chia maremu chia chabusia tutarai kaga gwe igo tutaete gokora egenteke mokiriga chikorera njire chiri narangeria nabako bari narangeria chikorera nate bari ngaba okora chikorera chiche wale wa baba wako Mbayo, can you have a statement? Amone yesaba akwe baku Yesu bali mwali buge tutunga imole mucha bwango to akwe bicha to ikaranze ntuna banta bangaini kora bwango abage tutunga imole wake bicha rinde to ikaranze. Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni itasasa, niende nipumzike nyumbani mwa baba yangu. Nabaruseria gosi. Nabaruseria gopi. Korero yo mino muna nayo ragani okore. Okoreru. Bono chinga kieji Nairobi mwakore ga. Naende nkoira na more. Chinga kieji onkorangerio mwesimi wa Timothy. Omorisi ora ni jwango tusabere tosangero ngol. Mwesimi wa Timothy onkomwererie. Ayo morisi ale. Morisi ora mupastoranga let's wacha tuombe. Karibu sister. Kimbia. Thank you.
bono kanya kubeka chisarange togokora chisaro tonyora okorandia tokonyora okorandi gokoera tosoe tumanye abasani babana ba Nsarigo bacha igo ntubwate program eyo na bali bande tutaraba identify ntuba identify ekero twakorire erongori no korandi Bia mona singinchiri baga mwensi mwanchira singinchi ogocha kurira mone family yonsarigo bono tiga tusabe asinginchi okwarigania mwesimiwa akwana mo 90 omuyanya sae oyo ikaransta sekero kya ekyo banene bia mona litangania asinginchi yeke ukyo bogima bia mona asinginchi obwaro obuiga watoretira nyasae twaimokere ire tari ego igoro na kulibaka kare na kare kyagera lya gweneire bia mona asinginchi waturaire korwa omongina jeria beto gosira watenenire amone family watenene amona abasani amona into twins baitwachira sesere yo muiso nditukoria rero bia mona asinginchi aba minto ba Nairobi bakorire gasingia nyasaito monene nyasayo cherere kero ya momuno raro rere buya bonekere togendere tomoyegoyo oba mona intwe nakuba mono omoraye ito mweshimiwe kera uchikwa na mona intwe nyasaito tio wancha kwa okoreka sons nekere turakore rituko monene ntubakire tari aho kiagera watokoreira amaya twasabira na gusemeria sore asere tari gereria Yesu oyoro motorito amen. Kwa chilio minto pole kamuranje tia tokoreiga bia muno nchoyongo kwa no MCA we wodi ya magenche Timothy Ogugu yona achira kurupora ya nen ebene yo no rarire na bakoye na bane family team mongino nero nkondugera na menya na roi matuka mange ntaraja gusiga iga Nsarigo tu akoinera matuka mange ni rafiki yangu wa dete muda mrefu tata Nsarigo tianko epole lakini ngwante vile story ntambe sana yo mungino muna aruara muna asira ngwante vile keregento nataka ngusabe gente kemo tamira nyasaye okinie family ya tigaire elinde na intu kantora agenda chiria chire igo ndeta yore chuma sensei igo Nsarigo I want to tell you ama kweli naro na lazima tukwe lema yenda se kanisa some buku ya nyasaye na ndora agere tiakorengeri mungino kiara no rengereri ochire I know to kweva lakini gente kenene ntoma yata makwina yaito na ende onsi nyasaye togotigera gotimbu atia mange ntebie abantu bana arobi mbia mono na ande mbia mono asega simwa kwa tengia ekero magana ya bete nona aringa ende safari siko ya Kenya na kereto Nsarigo tukagamba nera na kero mugina sirte kikimana mwake tukagamba monera ikina bwatege kena mutumira yakonya matanga igaserero atuachira kore nyangi yo achelia yo mwerio na ende na bakire mbia no mukirete kabisa gekogera matanga ya muno kora matanga usasaje matanga yo mambi na yao na bayire igo iyo na tebi uno mo pasta nteke only 10 minutes ntagete elikina korora elieta lioka na daktari njugocha daktari omintoyo akika muranje omwigwete nga asiri jinse jini ya pasta akalieta iga elinde tokore bia mono mheshimiwa Ogugu abantu baminto ngere liga kingere limbia mure pole sana mwaka nano atona ekiombe kerinya ginkwagi lakini matabara imbato nyote Eric iganseito bia mono na se master of ceremony se libageliga bia mono mwesimiwa se libaga na ncho yo minto la kwa ngora asa mangana ya iga tobole boboche tumanya bante toko bara kini nyasaye na rogo to step bia mono tima dio sento bado morandi gaiga ngoikero ngori ni batambwe lakini 6 stars kwa to gamberete nchoko banenga na yemo nkole gashiri na tebigwa yon 6 stars mu cancel ito mukoro bia mono sana
bia mono yo minto gugu abasani ga kinsali utiga kwa ni apa yo mong na chelia muga konsali go pole. In fact umong no limoro cheiga tuasiri umonto muya nche na menyata Nairobi ekarombuga teme chando lina Nairobi na nkogenda so mong nori na matebi ntebeli umuga kuri angebesa igo no nsaligo bono kingo chigo kwana no nsaligo ongebesa bono abali ba chelia ntutu aragire mino tuararire mino tigamba tebi gankore statement yane. In fact obotaka negente kebesana omongi nori orwani yobotaka bare no mugako yonsaligo osaliga kora stigali bako somya bana bono liya bana babeira abantu bono omongi no manyire gosira pole sana timbu atimangana mange chena bagambire tena beto mu kansara nyasaya bakona abantu baitu bamagenje munsabera maya nche 2027 ogugu noyo minto na incho ogugu mbaro yo mo baba litoko ta kuminyokani naye. Thank you so much. Bien mono kansara bekero ngoli ngo chakatoro ngoli na kera no mugambi ko osebona bona nkuwa na mangana abere eparanera arigete sana no naita mine sarigete ninjo yo sarigete pali ne yana ekini gine kiana kerege pale muinaiga koru bunge mpaka ali muino mosobeti nande inanye beke program kurudia maria ejije ikonge ejije mpaka bunge nyasau gwanja mugabano ito na golebira gita. Those are the first rows uja gokora ni chibanito igora muinari itongo bria kana bakosiro ni manasi ni era manja di okay ne chinde njire kuchimaga those roads chonse pito mai wansa onya toko gora pale ni tuigole igora merari yake ni maithe tokora gasirimo na yango chimwe muko moni abanda bagukura kurumambika yogu gwachiete iwe gode nene tutakuwa pamoja na nyinyi egento kende magenja di okay secondary school school ringo siekuere bana mbali school kamuranje beka bana school ya ite igate sieku egeko erego sieku tutaenda wapi kamuranje hata mimi ndapanga siku moja tukuje pale tuongee tujue ni sira niko pale kamuranje ira bana school ya ite magenja ego sieku ni kazi ngumu mwaro jumara baba tayato hizo shule zitafungwa sina wanafunzi nyuta bale 16 boka egento kende nataka nkwane mwigwete meti ya itira bantu rusie metange ne mechi rusia metenga ne mechi kamuranje emejera neria range kamuranje ane neire na wanya yaitiro monto kere mbure mwamu agogocha yaita bantu ali muko monito bate disasa ya betora bantu kinyomba saba chagwiro tu mete melingamo imete mene tiru ange ne mechi tere ta achali e basali mwabeka ntoganyete odatiga bate bigente kamo onye tori wakira kura magenje igo manya to bwati basa no go jote form onye go jote form mubere umanye ora miss chance igo umuntu akobeke birth certificate number list certificate yoro kikeregento igo nabo simba to tebi go korabale to sikwere fetting bago kora tupasa liego cha godi ngima ntokaite bwango njira ja bachisomi konya bana baitu yonite tingwa ni amange ntage temboli pastor mbio kuna wa mama hapa angina nyamura mutu bagina bosi batere karanje konanje gaki bagina baito tirena sole ngendo ngero batebi angina bagina tiro jeba ai no mungino tirena angina tirena emburango tuere gaki sikago cha mutuga gotera ngoro to bwata abangina soja mwesi pi nyekoro mungina ndigocha bikira ni goro mungina kurwaruga tirina igo abangina gakina enjoja abangina gocha kamuranje kendo ngere ko batebe abangina ngimo kwangera gocha njigocha kurwari mwesi karanje njigocha bikira iniga ta tendo sentu batabangina na pasta konya gocha bagina kamuranje mbrate twa
Bali banje techelia bono. Bali banje techelia. Ira ini muko beka hiyo. Pastor Njigoja. Pastor, oh, good. Abangina kamera njenju. Mako te pastor bate biegen. Gikiaba. Abangina ni mukanasa. Wakina mama, wacha niongee Kiswahili. Wakina mama tuache familia peke yake. Tukuje hivyo pole pole. Wagina muabora. Wagina bandigere. Injumuku ani minto ga Anderson. Era ini moko era kere ni boronge. Njona kiaba. Lero ncheria mambininji. Mokwe boliga. Anderson njiko jara barako. Anderson. Njiko chora. Barako injine kero ga. Injine kero ga. Tekana sai. Wati jingur. Njimo kwa niyo saliga bangi na waminto. Togoke tutanganire na Yesu. Ikiaba. Togoke. Amugani ngoro. Na Yesu. Marita goranga ni baroji. Tuamini na tuombe. Mfalme wa amani, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Muumba mbingu na nchi na mfalme wa wafalme, wewe Mungu umetupa neema ya sisi kukutana malaba kwa sababu ya mazishi Jehova. Uinuliwe na upewe sifa mfalme. Muda huu na wakati huu Jehova tumesimama Bwana kwa ajili ya kumfuta machozi mzee aliachwa Bwana na mke wake kwa sababu ya upendo uliotuachia Jehova, upendo wa agape. Kila mmoja Jehova amekusanyika maraba. Naomba neema yake kamuhuse Jehova, kaweze kuingiza mkononi mwake mfukoni mfalme kwa sababu ya kubariki familia iliyoachwa Bwana. Wacha neema yake itoshe kila mmoja. Kipindi hiki mikononi mwako, kila mmoja kaguswa na mbinguni, kaweze kuona Jehova nisi huruma, akaingie mkononi mwake mfalme, akalete kwa ajili ya moyo safi. Wacha neema yake itoshe kila mmoja kwa maana wastahili. Kwa jina la Yesu niomba na hata kuamini. Amen. Tigankole kio mwelio. Ebiri yange takitali ya 1.8 million. Musaliga abu ate deni wani katara kana 800. Ka kimwengo chava ngino ndo none shiringi. Na kimwata yara bagina mama genje. Tigantiga bayiri. Ruta wanero ngoria. Kio bwate kamuranje. Bangina kumuranje ngoja. Yamono. Adio sarigara kwa ngwacha mataka kumako. Yesu mwana nyasaye tomorore rumobaso. Yana kwa tenje kwa. Oh no. Abangina ta tabo. Abangina woka narangeri. Abangina muachire via. Biamono. Biamono abangina. Togenda ke koyo morangi. Kare bwangu. Brango tuere kaka morangi tuere rake. Ona ba murangi korra. Bareni babo makobao. Obo wenya tibokobao. Mario gabo takayo. Ya bagaka. Amongiro ndo nyorire. Emechano tekayo. Mario takobao. Emechano tekayo. Wazee sasa na vijana tufuate tafadhali.
Kwaya ya Dio vale, takete dio vale, kwaya kenene. Bana mata kuenya na vai teiga. Na baka bagocha. Barnera. Kanisa ya to vale. Ekwaya. Sansa. Dia mana mengajar dia mana. Do burukan do makan terakhir. Tangga terakhir. Diamono. Batero le pa, ora esta gani querer. Cinta kana chiko bao, warakati wako bao, ubutakati wakayo, ebibe byonsi mbiko bao, ama kweli na sekererwe, ama rigata kobaroro. Bagakan juga aku. Dia pernah kuanan. Dia pernah kuanan meraja. Oke. Untuk tinggal di mana? Berapa jauh MCA? Berapa jauh MCA njua? Aku pingo gu. Njumuru longo na namu kuana kangana kam. Bali bako di jauh MCA. Dawore karas mana dawon? Dawore karas. Wale tunataka kuwa MCA 2027. Akora kanuta yo gompinga. Mbara baje ngakiteraika. Haya omuchumbe. Bako di omuchumbe. No muchumbe donyo tometo ne kia Angelinda. Chiri poti nyo takete bono. Omuchumbe oregeti nondo kori yo omuchumbe. Sare onoro. Haya. Tulieni ndugu zetu, farijikeni mwenu. Biamon. Tikangireri bageri tokuana ni mwanya torasa mode yokorera mu makomo ketwairire. Marieta kweri yo matiabe. Yo sirete makomo ke. Mwaka tata moke pole. Ona tenenire ga kwania pa yo muchumba patia barongo. Anga kerete sininga motevinga tokuato bokong. Anto mera chibuisa to ntevinga ngeo muga konsaliko siringi chiri bibere neri bwe ya monge ya machumba. Rwabuma gontevinga togendera kubwaterana asengencho yogosirana esengeje ke magendero una manyete na aga kuru ya magenje dio ke iruroga konyore aringa assist tierembe na ande na rete test mabunge muinoga ikona agendete gukora magendero ni paririe taraera umachoke burabu na agendete kunyifuatiria national government ya mexwanga yaerire so far etigarete 20%. Wano mondo toko pure mutari opadia ego toko pure mute national government under the leadership of William Ruto. Biyamona nyasaye tigaba seni tigange anko siringi 2000 na ngirera machuma siringi 1000 biyamona. Biyamona ota yo muchumbo ito biyamona. Ando nde akurobo chumbe. Aya women lab. Bayoja. Aya umo senator. Ukuriyo mo senator. Bache. Sabana. Ngo kuriyo mo governor. Osomo governor ito. Kiara timu ikereti. Ne namu ligeti kanga na wange ateke ntonda tere usano musani na maete.
Still nije mukwanire abakale Mombasa mwabro ja sawa kale. They are very busy there mangana ODM. Lakini jetindi ODM na rueto kale. Haya ngo koligyo bo president bwa go pingaruto go turuta to magocha. Mogo seka. Haya ngo tomu njirende yonse. Ondo tomu waterongoli osenga nende yonse. Isinta njono isinto kwane. Oh. Isinta nende ta. Oyo. Ma, ai wono, ana wekerire. Biamono, tuenga ba misonya tuetere. Biamono sana abantu baminto bamagenze bwa kirabia. Bwa kigose bwaire. Pole sana sengencho ya makweli omongina cheria. Nzengoro kuisinta Joseph. Umugaso no muyo nyasaye bwansire ndo chengali arabira kene lya chakire konye gotonya tonya. Lakini ndembu yamono mheshimiwa sengencho ko ngaliba kana ndo ko recognize. Getoro kiane ashiringi 500 kubekaga kulende. Intoyo abantu bamindu batoire nga isinta gulibaga no mo heshimiwa omo MCM tarajiwa 2027 nyasaye ko toho mugima. Mugambio itono arobi sinto musigete kuna ko musigeta tolenga korekeria bwena takore asinga kijitigarete abantu bambagenze baminto mbiyamo na sengenje yoko gendera ko gotoremereri twatwara makweli amatuka mange chinga kichi abwango iga lakini ndo chenga bairi baitongo na gotoika barange bako na gotobole mwisengenje rende nga twensi na otorigetie sabalie mbiyamo no sana nyasago to moyo tumera 2027 nyasago to chinga kiechio na ndere ntwake kura gusema maetenga isinta no lyo kole bintu una magenje batagete mbiyamo no mugambi mbiyamo ma to yo chirjisa chibwena na tembia mona go time ono ntagete nko le isinta na otokale 27 ya ona prepare kabisa kiara ni mbovengo ocha ono tiganko le rabu ngai ngie monene ogende lakini nataka pasta nataka nisamee niruhusu tafadhali kwa vile ninakimbia mahali please usione nimetoroka mahubiri yako kwa hivyo nataka familia naachia mazuri Mungu awabariki. Kwa ya kiere bosia. No mojumbo rangeria. Kwa yeri abugirango tere nanga asemuragu. Inyo tere na murero. Kwa ya abugirango ngaimure. Kwa ya abugirango sauti mugirango ngaimure. Teyo ngayere kangamo igetia ekwaya yarubugirango ngayere kabamagega wale wasasi walichelewa kidogo unajua mnajipanga hapa ndio nipeane pasta nafasi wale wasasi ambayo watoto wako kwa mchi wa Osarigo wako wapi? Wale wameingia. Nitapigwa kiboko na watoto wangu hapa. Wako wapi? Asante sana. Asante sana, naona hiyo timu sasa iko. Basi nyinyi wako wapi? Mutasimama hivyo. Kuja hapa karibu. Kuja hapa karibu. Na ile mtoto walikuchia kuja hapa mbele. Ndio wewe. Watu wa Kisii wote wenye kuhudhuria, ninawasalamia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Kwa majina
naitwa Rose Juma. Msichana yangu ameoleka hapa, mimi ni mama yake mdogo. Tuko na mama mkubwa ako hapa, ataongea kidogo. Mimi ni mama wa Masi. Hatujambo ni. Mimi anaitwa Rose Ochieng. Mimi ni mama ya Mathi. Ni mtoto yangu. Poleni sana. Sina maneno mingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kama majina naitwa Lovian Ochieng. Tuko matwins. Hata mnaona, si mnaona? So tuko matwins, huyu ni sister yangu. Tunapiga pole sana kulingana na kenye imefanyika. Naombea tu Mungu mkuwe na amani. Kenya na baba Nicole shemeji. Nakuambia pole sana. Hivyo ndio nakuanga. Kwa tuna imani na upendo. Baba Nicole, Kenya nakuambia shemeji yangu, upendo ni kitu ya maana. Tungekuja hapa wengi sana. Lakini kulingana na vitu na program tumetufika tu vile unatuona. Naombea amani. Father-in-law wangu nimekuambia pole sana. Ni Mungu awabariki na hayo. Asanteni sana. Njenda jenje luga muyabure mwenze gabandangi mu. Injaza maliza kuru kubivya na nyango bozo. Masi ni moswati ominto. Injina njenso kate kuzia tore Nyamira County Magomba ward. Muyamono musese ni. Mimi ni Chieng. Masi ni sister yangu. Asanteni. Tunawaambia pole, Mungu awafariji. Kanisa na vile itafanya kazi yake, itawafariji waliofiwa na poleni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Pamela Okech. Masi niseme ni kama msichana wangu. Maana dada yake mdogo huyu kaolewa na kijana wangu. Kwa hiyo tunawapa pole sana. Mwenyezi Mungu hawatie nguvu. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rosemary Washeke Maina. Nimekuja hapa sababu ya Lydia. Lydia ni msichana wako. Nimekuja tu kupeana pole. Asante. Habari zenyu. Kwa majina naitwa Dishon Morage. Lydia ni bibi yangu. Biamono. Magemu bekange besa yeno gosemwere isa yonde ga ngai mure nutene nayo eko ara na bate mu ikaranse nkarate nayo magemu ni ebesa nabanya nyamwabwate besa omwako yachere ne gocha Nairobi welfare arabu abage tutu sisters welfare bamwabori orairari na inu ninchu amwererio mwako oyo kende abakena abairi abasani bari mu akirega iga
tiamba kwa no tora sama ngabwa irire buya minto bo irire ageriga ndangerie kyombegeri kya magemo mwensi bari mwachete koru Nairobi koru Kisumu koru Andons koru Eldoret mocho gocha mutugaiga kero tu akorira mangana ya matanga tu asirire na intu tigatwe guribaga ekyombeke gege ku magemo timagenche mukubo welfare na lieta magemo limineti na incho yo gokwana nigondo mwana osuguma ngoro kwa Eric Matia besuguma nincho munyakero gobwe kyombeke iga mutuga iga moroche na nechi member jirichiaje to Nairobi abande kurwa kurubosongo kuru Eldoret Kisumu bono tiga bonsi mbaira ngambu yamono omugako nsarigo yosire riguno morugyo nere ore member ya ito number 165 so tiga pole ase family naendere ribageri gatigange umuratibu ito atotebinga chibese ngi erongori ito nererie na wake simia tigango toigo nkia goteba siongea Hello. Ah, we can Kendra. Akikora bang turane. Tiganda ngerio yoro coordinator abantu genche kwani bwa irire buya inche ngokwana nkoro condition moenga ninche coordinator ya magenche mokubo welfare association yutokoroka magemo asitora twense autotenina etore members ya bange lakini bande mbanyari tigocha esenge njuntu atwara obokongu nande aliase mugako ngata bagatirimboka bono igatigaranga na intu tigatoche kuwakilisha omugaka fest Fiantuani tugochanga chibesa 35,000 tugatenenera ketari na amachuma twabarorobari twaba 1,000 nyasaye tigabasire polensa Jemona sega chiri kemwa kole nakina abakonde abantu bamutebya wali mwezi nanjina atenenera tongoro kumati asio go moko songoro bra mugaka tore kyombeke mugego kunya ginkwagi so chimemba chiritora abanya ginkwagi njuto tere na naitwa mutwensi gatoro pore ito togenda go nyomba mugo konjugo cha mwensi abantu bali banya ginkwagi mwensi njugo cha busia chiwango agidi chinsa chinechi chinsa nechi nke tubwatsa ababula tora enero nyaginkwagi no tori no mwaka ari ekyombeki torige ko kya magenje ward engima igo abantu bamintu bari murega onye ko Nairobi ari nto twanjiro to join yamo so tigange omunyakero ko bwati mo chairman wito akwane mayoka aseletari atata minto yeso yue li neintu toalete ngora ito asoyo minto atora se kiombamo akorwalia se mucho Nairobi etoko tebanga mechando tebugati oye konyora mwanya bantu ibwire no mukungu ugokuwa ngabo ikatokwe etoko sabirana amaya nyasawo legoro omulendi obonsi amubwatesi elinde familia ye
asiletelea Yesu ebeo matukosi. Kristo abe mnene. Abane tukonya boya chingatinda. Natokora. Nama itinga tokora igo tubuga toko bega nama itinga tokora. Mbia abana banyasango bakwani mbia more ntunto bwati mangana mange ntuna bagetutu enda yonchogu abakungu balitonyombere bumachoge seinugaiga cheli aganje tabanto bonsi agochio totogigen enda yonchogu nwakobere kiombe una kwete iga kwete ora sama bokaito kiombe gitu toko gakorra moinonse gaiga bono ntobwati mangana mange ntwarerete igora segenjo tomwanjete omubere na intwe twarigetie gari togachikoyuagara kurumagina botuko twarera twarua saa 3 bono rende nchege ntonda atebe omugako yanyare kobokorema kero togochikomoera ngoria nke iganyare kobokogore sabuni tiganya samwa kata seni abana bae ato sentence kobwa mono torigereri nyasaye kiagere nse iga yaerire bono igogo kustairi ende yonsi aye mumanya nyasaye kogoku tokugotogorati okukomia meti w'abantu ari bagari ororo tosabe omwanchu omuya tata nyasaye umwana n'umwiko mochenu twachire asore tata ntuna bana bawo notumaite nande notuanje totoito kumoyo na bali bararire no bamanyete kiagera bwango iga amakweli takonyora libaga tata nyasaye kerurere ni buroti bwawo ntotwara obosiboro buya ntogochandika ntokorwara une sister ya minto yanyarete kobe kurwara sekeregeke nanda agatimoka urasama bokawo cheria nigare ngumwororo na itu tokonya to babororo nande nigabwata mabera ale kokonyude bwensi anje tabakione agatuacha bakaitwa bagetutu bono moneno bwachanu bwararire na bwato tigere na itu gotokorara turare turasama bokawo etabieri abwata ntuna tuambokerie turachiko kutura bororo amakazi Yesu Kristo muturia amen bono libageri nkwa eturasaria ito inyare ko bageko omugake pasa nande torusie bichengiya nande mutuacha buna abana baino Tena igatorusigwe bitsengiya tochikobeke wall biamana mona nabaseni tu banabaya bagetutu abaruseria gofia ekwaye rine rie one group na nchengo bakwani mbia mole to join us a group ya Hatibono no turamo tuako ete tukunyana tuchete kumusangara tokamoi na letu wako lete unatogo kora patia kutura gotei pole sana evide no turamo pole sana sana Kiombeke Pastor press up tera ngoko tero stance omanene yesaba akwe omanene abakwe naende ayore moyo nkorera iga serieteria Yesu narure pore nene gochase nkeya bairi nabasani narure pore nene eyene kwaya kurubugira ngo ngochire ko bagotera okomo botegereria obuya Kwenda kunena neno lake, kwenda kunena neno
kuongea saa hii. Yes. Umepewa muda wa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki. Amen. Tupigie Yesu makofi. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mnakichukia sana watu wengi. Haleluya. Amen. Makanisa ni mengi. Hata mpange laini hapa ni waulize, kila mmoja atasema naenda kanisa fulani. Lakini ikifika mahubiri wanatoka moja kwa moja. Hakuna upendo. Yesu anakuja kuchukua kanisa ambalo linapendana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo wacha niite pastors, wachungaji, bishops kama wako. Pastors, wachungaji kama mko, karibu sana. Pastors karibu sana. Atusalimie mkutano. Na Mungu atatubariki kwa sababu ya muda. I know pastors ni watu ambao wamejifundisha kusoma hali ya mkutano. Kwa hivyo watatamka tu majina na bali wanahudumu, na ndiposa tutasoma neno la Bwana na tutabarikiwa pamoja. Amen. Wangapi wanakubali pastors watusalimie? Amen. Hebu fanya namna hii. Abande mbanje tia basomba. Koraiga wachani iga nkikuandikira libo bega mama koraiga na ate baba korere iga basomba banyasai. Pastors wafanyie namna hii. Amen. God bless you. Amen. Nataka wapatie kipaza sauti vile wamechipanga. Pigia Yesu makofi. Hili ni choice ambalo linaongoza kundi lake baba yetu kuelekea katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na watu ndio watu wa muhimu. Wacha niwaambie, wakati umegonjeka, imebaki kati yako na mauti, unatafakari juu ya kumtafuta Mungu. Na anayekuja kwa mawazo wako ni mchungaji. Kwa hivyo pastors, take your time. Salimie tu na unasema jina, pahali unahudumu, na Mungu akubariki. Jina ni Pastor Wycliffe Mose. Nahudumu katika kanisa la Springs of Revival Church. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mose, Springs of Revival Church. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Wapendo mulio hai, haleluya. Wanje tuanja tukongo ikalire naye munelilia lero. But the only thing you have to do, tengeneza mapito yako. Chukua wakati wako mzuri, muda na wakati umeisha, matendo yanaonyesha urudi kwake Kristo kabla wakati hujafika. Pastor Arnold Yariamba Chieka umachogega limetembe maate na hudumu katika kanisa la African Inland Church Kenya, AIC Kenya, kule Nyamache Sub County, kijiji cha Nyoera. Barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Omonena abakwe. Amina. Abamwesi mwachira matanga yomongi na chelia tiganya saba sisenie. Yes. Na ande tiganya saba mente chinguru. Inche engo kola se kanisa korokwa. Holy Spirit is the lamp of the world. Enkorokwa amalietane David Manyange okenye kanisa erensa lakini ere under this family. Iko bono no to ne family ando siasa mangana yon sia baire mbia mono. Amen. Bia mono wanchona ande na bakwani dia somo gasoyo bia more mwens. Bia more na inde. Yes.
tubwatia mange twacha koremia abaminto koyora bomoremi bwo gukumia Nyasaye itore iguru bono bari mwachire mwensi ekera mokogenda mugende na mabera Nyasaye na ndeto baba toereru ekero lingana lyo monene ligo kwanwa 70 Day Adventist Church oyo Jennifer Karancha na inde omwanafunzi university ya ito ya Paraton moseni we mwensi. Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amina. Asamalie tambasa Samuel Machuki apima korwali bo basigale nigongo korane ministry ya Somali Seekers Voice of Victory Church of God aigama genche Nyasaye tigaba sesenie nande tigaba linde na igokorwa genda ko manyite buna gwacho chelia na into ngocha tole na inde usengo cha murayane seseniwa. Amen. Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe Mwokozi. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Rive Nyabuto kutoka sehemu ya Kinyenya na hudumu chini ya mwafuri wa Somali Seekers Voice of Victory pale sehemu ya Tongeli. Waja Mungu afariji hii familia ambayo tumekuja kuwafariji mara hapa. Kwa maana maandiko yanasema katika Isaya 41:10 Mungu atawalinda na atawatia nguvu. Mubarikiwe sana. Amen. God bless you. Amen. Mwanene Yesu abakwe. Amen. Onye tobwati boko nguna inche ngorera iga. Aya kora iga onye tori gosoka kabere. Nande gokoro muntu tari kumukyo koboko kwara je gosoka boko kwa emobuko kwa ukuri. Panto bonsi barambali buya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Amine inere nsake. Ngibono kwabera boboko buganga nayo kwereire. Nande gwacha koremio muntu bone njere ekienie kubegete negyo koremio muntu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nkorera ngo igonya kubura tigakonya kobenchera getiga urabasa kogera umusangire kusare kebosa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Nenda mbalikago tebanga furahia katika Bwana siku sote. Tena nasema furahia. Yani ngapake kere bintu bisaregete korekiege. Woka. Njeno nkanga ngoro kwa gusenyandu aki. Wama tembo yombwate gocha andake boiri mbo yombwate gocha andero na rosirio boiri nje na aja senge joyo musombo yote neina. Oyo no musani oito na kikiagera twacha tobo monto bwoko boko twamate binga kora nyore ko kubungwesa ati moinaso go jokwana mangana totene kuru maega. Amen. Ko gwa kwe iboko na into kunu na ya propa to ni ripoti ngo musombase kwa jiko kwana ngwa kunu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ekina kikiagera twacha no bwanchani obwo kwa sababu gaki. Amen. Nchengoro kuonkanga gusenya ndu aki. Seitona aligetumo bombaba abuno nkuru. Ngokore merima sekanisa ito ya AIC omucho ito bwogembe town. Mosese ni umwensi aserie tali ya Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Korango iganga kimwa kirai. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jem Bishop Robert nafanya na Baptist as an overseer. God bless you. God bless you, servant of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Anitama nkorera ngoiga. Abande bagechwa kana muntu abakurwe. Hallelujah. Amina. Calvin Omingo Oyaro kutoka kule Sauti Mogirango pia Baptist Church Kitago Barabu wote. Niko chini ya uongozi wa Pastor Robert na Church Mwinde. Mbarikiwe sana. Thank you very much. God bless you. Amen. Barikiwa sana. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ketore moyo tukwane. Yes. Na nchino Morandia Church Mwinde kurwali Bogirango ngokora na Baptist Convention na woigo ogo chakwana ena chete gaiganka igore ekanisa saya egetie ke kyomongino yo cheria na ni mwanjete sana ekena mabori tingatiga nkorere kanisa agakorera ngakorera ganka igore kanisa ya Baptist alia wo mugakoria mwinalia oyo lietalia ina lia mbajirake insari mwinali boyo nde mongino konye buango lieta. Yes ngaigore kanisa aga ngerango korera na erore kongege tie ke na korera ameterime igo ekenacha na boigo na nkanyoro umwana one na ndogo sira saya ekerago sa na kikiagera naika umwana oli okoro kwa Paris gose Saron nere nachira ngari na muramo manye ngina asirete yagera naika ngoyo ngina koro sasa ni wasana amugaka sasa ni wasana oreme nyasana na okonye. Amen. Barikiwa sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Asifiwe tena. Amina. Kwa majina naitwa Pastor Karen Soro na hudumu katika kanisa la Glorious Ministry huko Getumo. Na mbarikiwe sana. Amen. Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amina. Ngorera igai ule moyo kwa yana. Netinga kitingi yana mshukuru Mungu. Kwa majina ninaitwa Pastor Alice Mora. Ninahudumu kule Inani Glorious Fellowship Ministry chini ya Pastor Ezra. Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe huko chini. Amen. Haleluya. Amina. Tusikae tukishangaa. Maana nyakati zetu sio za kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wakati huu umefika, inastahili ujifunze jambo. Kama hujajua, ujifunze jambo ambalo utalifanya kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa nini mkutano unanyamaza kama ule? Kama hujanyamaza kama marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Usinyamaze kama marehemu. Hata tukipiga kelele hawezi amuka, lakini tunayemtangaza ako na uhai kwa wale watu ambaye wako na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kwa majina ninaitwa Pastor Evans Nyaberi. Kwetu ni huko hoteli Entakana Nyacheki Bobasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kwa kuwa hapa tuko hapa na mtumishi wa Bwana, mtumishi Hesira Mogusu, tunashikiana pamoja kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe. Amen. Tunapoendelea hivyo, tunashiriki katika kanisa ambalo linaitwa Glorious Fellowship pale Getumo ndio liko. Nami lingine niko nalo pale hoteli Entakana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumtukuse Bwana kwa umoja. Amen. Na tena tuondoe uoga ndani ya mioyo yetu. Maana haya ambaye yametendeka ndiyo njia tutakayoendea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama uko na hakika utatembea ukiwa na miguu yako kwenda mbinguni. Yes. Nipungie mkono. Lakini kama uko na hakika utanyamaza ukienda mbinguni, wewe unyamaze. Haleluya. Amen. Ni nani atanyamaza akienda mbinguni? Pigia Yesu makofi. Ya Yesu makofi. Kwa ajili ya watumishi. Haleluya. Sitaki kumpoteza muda kwa sababu Mungu ametubariki. Amen. Nataka kutoa historia juu ya dada Cheria. Maana tuko hapa kwa ajili yake. Cheria alijiunga na kanisa letu Glorious Fellowship Ministry huko Getumo mwaka 2023 na akaingia katika batizo, na ninataka kushukuru kwa sababu mume wake alitupa ruhusa. Kasema mama alikuwa ananiambia anaenda katika kanisa lako, kwa hivyo mnahitajika kuendesha ibada yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana hiyo tuko hapa kumtukuza Yesu kwa ajili ya dada Cheria. Nambari yake ya kanisa ilikuwa 20230119. Hiyo ndio nambari yake kwa kanisa. Kwa matoleo na yote amekuwa mwaminifu na amemaliza mwendo. Kwa hivyo nataka tu nisome neno la Bwana. Lakini kabla sijasoma, napenda kuimba tu kidogo, tuimbe kidogo tu. Taimba kidogo, tusome neno dakika 15 na nitaita watu ambao watabarikiwa kwa huu uwanja. Hatutatoka bure hapa. Amen. Leo tunatoka. Amen. Watu wakiwa na tumaini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Watu watakumbuka ibada ya Cheria. Yes. Maana kuna wenye wataponywa leo. Amen. Haleluya. Amen. Kuna wenye leo hii wanapokea amani ya milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuimbe kidogo, weka tu. Angalia moyo, Bwana angalia sura, yeye uangalia moyo. Bwana angalia sura. Angalia moyo, Bwana angalia sura, yeye uangalia moyo. Baba angalia sura. Angalia moyo, Bwana angalia
angalia sura, yeye uangalia moyo. Bwana angalia sura, uangalia moyo. Bwana angalia sura, yeye uangalia moyo. Bwana angalia nguo, angalia moyo. Bwana angalia sura, yeye uangalia moyo. Bwana angalia sura, uangalia moyo. Bwana angalia sura, yeye uangalia moyo. Bwana angalia dini, angalia moyo. Bwana angalia dini, yeye uangalia moyo. Baba angalia sura, uangalia moyo. Baba angalia sura, yeye uangalia moyo. Bwana angalia nguo, angalia moyo. Bwana angalia sura, yeye uangalia moyo. Baba angalia sura, uangalia moyo. Baba angalia sura, yeye uangalia moyo. Hallelujah. Amen. Baba yetu angalia sura, yeye anaangalia moyo. Hata uchipambe, hata ufanye mambo makubwa, Mungu hawezi kukuangalia. Anaangalia moyo wako kwamba unamheshimu. Wewe ni mcha Mungu, unamuogopa. Hawezi kuangalia jinsi unavyotembea, jinsi vile umesoma, jinsi uko na pesa, jinsi umechenga nyumba, bali anakuangalia kwa moyo wa ndani kwamba hakika unamfaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu kwa maisha ya Hudson na watoto wako. Mungu alikuwa huku wakati data alilala. Haleluya. Amen. Na mimi Mungu alikuwa amenena tayari kwamba baba Jerry amemaliza mwendo. Amen. Haleluya. Amen. Sijui nani alisoma Romans 14:7. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Tuko hai kwa sababu ya Kristo. Na tukifa tunakufa kwa ajili ya Kristo. Kwa hivyo usijisumbue eti dada yetu amelala. Wewe jisumbue kwamba ukilala unaenda wapi. Maana Mungu angali anafuna. Wacha niwaambie, Mungu angali anafuna. Na anafuna kutoka kwako. Maana aliahidi akasema katika kitabu cha Mwanzo 3 mlango wake ukielekea chini, Biblia inasema wakati Adamu na Hawa walipotenda dhambi baada ya kutanganywa na nyoka, basi Mungu akaamurisha lazima mwanadamu na laaniwe. Alipolaaniwa, mtu anafanya kazi kwa nguvu. Mnauliza eti kuna mmoja aliuliza eti Jeria amefanya kazi ngumu, ulikuwa umefika wakati wake wa kupumzika na akuli. Hello. Yes. Kazi ngumu inaenda pamoja na mauti. Amen. Nani atapigia Yesu makofi kwa hilo? Na mauti inatuandaa kwa ufalme wa mbinguni. Kwa wale ambao wamefanya nini? Wamesimama kwa neno. Wasiokuwa na unafiki. Sisemi juu ya watu wa dini. Nasema wale ambao wamesimama. Watumishi ambao wamepiga laini hapa. Wamesimama kwa sababu niliwaita wachungaji. Haleluya. Amen. Hakuna mwenye alisimama kwa sababu niliita dini yake, bali niliwaita maana ni wahudumu wa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Amen. Anyogotekete kukua yanga kukua na amina. Amen. Haleluya. Amen. Nani anataka maisha? Amen. Inua mkono juu. Amen. Kama unataka maisha. Amen. Hello. Yes. Hello. Yes. Inua, yani aye totagete. Totagete. Igomotagete mokwe. Tunataka maisha. Mama nyetenga chi. Emokabe ndaboni kaniki sanduku bakorosi. Omonto kolenda emocheri. Kere mambia ago isi. Nkiago chikokora. Egasi ago chi. Nasoki bitondo byonse. Korwe mocheri. Oikai bange. Kogenda mocheri achigokora egasi. Nkiago koro. Kote nalaga ngetokwe. Elindore tu. Waligandigwe.
asobogi mobu wao. Haleluya. Amen. Na buo bungo chigokwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Obogi mamboro. Yeah, amen. Baada ya kifo kuna maisha. Amen. Kitabu ni cha Ufunuo 21. Ufunuo 21. Tuanzie mstari wa 5. Hapo ndio tutasoma. Abantu bagotera ngaigore nyinero nense nyinero lakini obabwati amakora tibayo na bwa barogi binyoro. Hey, Nasoma. hey. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema. Aketie oyo ikerasa sekorogo kiobone nagakuona. Tazama na yafanya yote kuwa mapya. Boni garigaria na yakoriro sitoba magia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ndugu yangu utawachia hapo kusafu ya maji maana ni ibada. Pigia Yesu makofi kwa ajili anawashughulikia. Pigia Yesu makofi kwa sababu anashughulikia familia. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Likamanganayo nami nanekene. Akaniambia, Akantebia, imekwisha kuwa. Laikira koba, mimi ni Alfa na Omega. Incha ni chomo chakano no moelio, mwanzo na mwisho. Omo chakano no moelio. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima. Haleluya. Oyo nerango ni mwanywe korwase anywa mache yobogima. Bwana Yesu asifiwe. Bantu barero bali nerango. Iyo bali nerango baigo mwe musiengia gokwa. Okwana. Ngatarose ngatwara mache. Nate baigo ye para. Ya. Wale para nkiego konya cheri amunarali sanduku. Amache na mokonye. Kako mokonya. Amache na roho yobogima. Haleluya. Ajua bantu bangire. Yeye ashindaye atayaliti haya. Oyo rabwe na nyoro mwando kioyo igagosecheli anyorire. Bwana Yesu asifiwe. Atakayeshinda vita. Haleluya. Atachukua huo urithi. Nami nitakuwa Mungu wake. Basi nchenimbe nyasao ye. Naye atakuwa mwanangu. Nere nabo mwanone. Bali waoga na wasioamini na tegerera bona. Bantu maro bakoro kwa boba. Na karatigira. Abantu abuna bange bali. Lakini Ufunuo akaiworugo yomoika boba. Bantu no bobote. Bantu bobote bakabara ibe kanisa. Omora ibe kanisa okomwanja. Tari okomwoba. Oyo kuoba Nyasaye. Omora yoko mwanja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona Mkristo eti ananiogopa sana namwambia wewe utaangamia. Pigia Yesu makofi. Amen. Abantu nobara. Neema na biguika. Kuna neema inashuka. Na ni neema ya upako. Mungu anatumia watumishi wake. Akinena miujiza. Watu wengi kwa sababu wameshikilia dini wanaogopa kuingia kwa uwepo na hapo wanaangamia kwa magonjwa. Wengine wanaangamia kwa shida za ndoa. Ni kwa sababu gani? Wanaogopa viongozi wao wa kanisa. Hawataki kuchukua hatua ya imani inachukua watu mbali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ninatangaza kwa ujasiri. Haleluya. Amen. Uoga ni dhambi. Wacha kuogopa watu. Wacha kuogopa binadamu. Muogope Mungu aliye hai. Wapi mtu napigia Yesu makofi? Wapi mtu napigia Yesu makofi bande hiyo? Chinko bitogwa kadata. Lakini yakerera arana bubwaka. Arana boko yungera. Omwana iboirwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama ni mtoto alisaliwa hapa, ungeona watu wakikusanyika hapa. Ungeona watu wengi namna hii. Hata MC, hata mpunga anakuja. Ujue ya kwamba kusaliwa.
Hallelujah. Amen. It's not as important as death. Kifo ni cha muhimu zaidi. Maana kinaalika mtu kwa mbingu mpya. Na Mungu awabariki. Amen. Na Mungu awainue. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka tusome maandiko kwa kumaliza ili tuombe familia na Mungu atuinue na Mungu atatubariki. Kitabu cha Mhubiri 9:5. Hiyo ndio namalizia. Watu waoga, wachawi, waganga, waselati, wanafiki wa kila namna wanangojea moto wa milele. Bali wasikio neno la Bwana wameshapokea urithi wa ufalme wa mbinguni. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya dada Cheria. Alikuwa amejitolea na hakika vile nimesimama hapa, hakika ni kwamba aliamua na akaamua vema. Na tusome hilo. Nasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Walio hai wanajua watakufa. Na boikaranze tabwe na bomanye tengango kule. Lakini uwezi kuchukua hatua. Ujiandae kwa kifo chako. Wamekaa kwa uoga. Wameogopa. Hawataki kujiandaa. Wapendwa, wacha niwaambie, vile nimesimama hapa, nimeamua na nimejiandaa kwa kifo changu. Maana ninajua ninakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yule ambaye hajui mahali anaenda ndio anahangaika. Ndiye anababaika. Walio hai wanajua watakufa. Lakini wafu hawajui neno lolote. Bali bakure tibamanye tikende bonigaye Cheria karairari tamanye tikende kegende leta aya no chote bagagi Cheria nankonyete takuruchi no chote ba Cheria na ndamete nankorete bobe takuruchi. Hallelujah. Amen. Biblia inasema mtu akifa na mambo yake yote imafanya nini? Nakufa. Maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingi nakataa watu wasi wanafanya mambo ya ukumbuso. Memoria haina maana. Kila ambacho kile ambacho mwenzaka amekutendea, it's a memory enough before God. Amen. Wacha kuchumuika eti mnafanya memories kila wakati. Kwa nini? Hallelujah. Amen. Wala hawana ishara tena. Mbabu atingana. Mbabu atikende naende. Hawezi kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anamchukia mwenzake mpaka wakati amekufa. How can you hate somebody na amekufa? Hayuko na wewe. Hakuna mawasiliano tena. Ameenda kwake. Mungu abariki sana. Amen. Mungu ainue mkutano. Amen. Jambo ni kwamba ujiandae kwa kifo chako. Amen. Kwa kifo cha dada Cheria. Leo hii nimetangaza kwa huu uwanja kwamba watu wote wabarikiwe na kufunguliwa. Amen. Mungu ni mweza. Ametutendea. Tumeshuhudia. Biblia inasema yale ambayo tumetangaza ni yale ambayo tumeona na ni yale ambayo tumeshuhudia. Wapendwa, nimemshuhudia huyu Mungu anavyotenda, anavyoponya magonjwa, anavyoinua wanyonge, anavyosamea. Leo hii wapendwa, ukiamua atakusamea, atakuinua, atakubariki, atakuponya. Wapi mtu na shangilie? Shangilia huyu Yesu. Haleluya. Nataka tuombe na mtu mmoja ambaye hataogopa na hataokaze. Nataka mtu anyoshe mkono bahali huko. Leo hii tarehe hii 13 mwezi wa pili mwaka 2026
tukiwa katika ibada ya masiko ya dada yetu Sheria, kuna watu wanapokea uponyaji. Amen. Katika jina la Yesu. Wamehangaika na magonjwa. Wameteseka sana. Watu wengi ni kifafa. Wengine ni wasimu. Wanakunenea kisukari. Kwani hiyo sukari ilikuwa wapi wakati huko na pesa? Halo? Yes. Na Yesu sukari ya kabairi. Pressure nga ya kabairi ndio tabwate chibesa. Sasa ukibarikiwa, watoto wakiachiliwa kazi, pesa zikianza kuingia, magonjwa inainuka. Hautaki sukari, hautaki nyama. Hata mwili unakata, hata nguo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba nzuri ambayo umechengewa uwezi kulala, maana ndani ni mapepo na machini. Hiyo ilikuwa wapi wakati ulikuwa maskini? Ujue ya kwamba nyakati hizi ni za mwisho. Ukiona watu wakiendelea sana, jihadhari. Ukiona watu wakibarikiwa sana, jihadhari. Ukiona umeanza kupokea pesa, watoto wakiachiliwa, songa karibu zaidi na Mungu. Mtafute Mungu zaidi, maana miinuko iko. Watu wanaishi kwa sababu ya ulimwengu wa kiroho. Halo? Yes. Si mchawi anakutawala akiwa kwake? Halo? Yes. Ago to make money kuruwa? Boy. Bana omogo kuona. Asenge nje mutugete bimoni. Asenge nje abantu batugete chingiti. Igati bawo kuona yaya. Tigamba tangazo. Aseke nyoreke iga. Chingiti ne chinangau. Chiberoro sana. Amen. Hallelujah. Amen. Nyomba emenyu n'abantu banyasaye. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Yes. Koraigo mtageti wanjerana, amtaki kubaliana na mimi, mtateseka, mtatafuta wachungaji zaidi. Nkoli muraba lingoli komenya murasa baragoli paka abantu abachafu bachandegete no moko genda mokonyo ano musacho ubegete suti ngano ubegete amaruse asaka ngine akagotu ngarakuruta chinche nkiako gotebi. Hallelujah. Amen. Tomwate simba ya Yuda. Oyo toko angelia. Amen. Oika korugoro. Amen. Onyegelia. Yes. Hallelujah. Amen. Eronyegeire. Yes. Ekeleiga. Yes. Yomoga kadisoni. Lele ya seseniwe. Yes. Asokorara wacheria. Watoto wake wamebarikiwa. Amen. Watoto wake wameinuliwa. Yes. Musa amebarikiwa. Yeah. Neema ya Bwana imetosha. Amen. Nataka kuomba na mtu tufunge macho. Amen. Sie kama Isao. Amen. Ngoli toko sabanere. Ai mokyo koboka ali asali. Oyo ganetu go tole kanya samo tole. Oyo ganetu kugwena nyasamo gwene. No bara chinyo mochimunegete bono mbako imukiguru. Lakini ogo soko gochiali na bagaka kurangiri bache kugambe bina. Yesu garo kugambe bina bya bene. Pigia Yesu makofi. Amen. Wacha na tuombe. Inua mkono juu. Oyo igwete nga lingana ndira asali. Aigwete asabera niwe. Imokyo koboko kwa uyoro. Nande tenena abu asoli. Ayemia myanyo tuliko tenena. Ligere lisaye no gokuwa. Litukeliga. Jenarandi yenjiwe. Aseke gorekeiga. Abaranche linganelio. Banyoro mwando. Oboruoti wa Nyasaye. Watapokea urithi. Wafalme wa mbinguni. Hawataingia mbinguni wakiwa wagonjwa. Hawataingia mbinguni ndoa zikiwa zimevunjika. Wanaingia mbinguni wakiwa na amani. Amen. Baba, katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya mkutano. Nakuhimidi kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako wachungaji waliopanga laini hapa, sababu wanapenda kondoo. Yesu wangu, tenda ishara kwa uwanja, ukanene uponyaji. Yule ambaye ameumia na sukari, leo hii tunamtangazia uponyaji. Yule ambaye ameumia na blood pressure, kuna kina mama rikai wanaumia na arthritis, nimetangaza amani, watapokea uponyaji. Kuna wengi wametembea mbali na utukufu wako, wamekutenda dhambi, uwasamehe, uwaponye. Asante Mungu wangu, enea hiyo ndoa, bariki hiyo ndoa.
Asante kwa maisha mazuri Asante ya Yesu. dada Cheria. Ndio Bwana. Ametuandalia hiki chakula. Tumekula kutoka kwako, na kiwe baraka kwanza kwa mume wake, kiwe baraka kwa watoto wake, kiwe baraka kwa wachukuu wake, kiwe baraka kwa jamii yote, kiwe baraka kwa kijiji kisima, kiwe baraka kwa waliohudhuria. Asante Mungu wangu, maana umetenda. Asante Tukufu na kuhimidiwa. Tukuzwa Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Tusema amina. Amen. Basi nataka kuomba na familia. Amen. Tumesatoa kwa ajili ya kuwabariki. I want to pray with the family. Familia. Msee Onsarigo tangulia. Yes. Yes. Waangalie hapa. Yes. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae jamii yote, Bwana, hata wachukuu wasimame tu. milele nikae. Simama tu wachukuu, kuja tu pamoja. Mungu anaenda kuinua. Mnaniangalia, mnaangalia hapa mbele kama ni madhabahu tu. Mnapita hivi, mniangalie. Nimesimama hapa. Sikia, niangalie hivi. Geuka pande hii. Yes. Geuka pande hii. Or because of the camera. Sawa, wakae tu hivi. Thank you. Tupange hivyo kwa sababu ya kuchukua kamera. Panga laini moja. Panga laini moja tu. Panga laini tu. Chipange laini moja tu. Asante. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, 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 hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Jinsi unavyotenda wewe mwenyewe Baba yangu kwa huu mlima na uwanja, nimewakabidhi kwako. Mimi ni binadamu uliyepewa Masia, ukanipaka mafuta. Leo inawakabidhi kwako Mungu, wale ambao wabariki, uwainue rikai, watasahau yote ambayo dada Jerry aliwatendea, na watazidi kukutukuza kwa ajili umemuinua hata kuwashinda wao. He has been uplifted. Wacha niwaambie, mama yetu ameinuliwa. Wale ambao wanatania hata mwili wake, wachawi wanatania watachukua. Wacha niwaambie, leo hii hamtacheza na lile kaburi. Vile huyu mama tunamweka, ulinzi wa malaika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hawatapata katika jina la Yesu. Utukuzwe na uimidiwe. Wewe ni Mungu mkuu. Sifa zote na utukufu vyako milele. Waliohusika
kwa njia mbalimbali, kwa kuandaa mkutano kwa ajili haya masiku. Baba yangu imidiwe kwa ajili ya maisha yao, waliotoa fedha zao, wengine wakapeana mawazo, maarifa yao ikatumika, hekima yao ikatumika. Mungu wa rehema, ninajua tayari umesawa. Bariki, utukuzwe na imidiwe, maana wewe ni Mungu mkuu. Sifa zote ni zako Baba. Hata watakaporejea, wengine kazini, wengine makwao, wakipanda magari, neema ya kusafiri ikawatoshe. Utukufu wako Baba wafunike. Asante maana umetenda, asante maana umebarikisha, umesikia kilio na maombi. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru. Tusema amina. Amen. Say amen. Amen. Basi wasalimie wachungaji, wasalimie, wape heko kwa kujiandaa kwa ufalme. Batebi bareme. Bare masomo nene. Nande bamanye nga Yesu obaro sairia sabia. Wasalimie hivyo. Speak a word of praising. Just tamuka tu neno la baraka. Maana Mungu tayari ametenda. Amen. Maana tayari Mungu amewafariji. A mighty Father, a wonderful Savior. Umeinuliwa katika enzi yako, umeinuliwa katika enzi yako, katika enzi yako tumefarijika. Umeinuliwa katika enzi yako, katika enzi yako tumebarikiwa. Umeinuliwa katika enzi yako, umeinuliwa katika enzi yako, umeinuliwa katika enzi yako. Enzi yako viwete wanapona, uiwa katika enzi, wewe umeinuliwa katika enzi yako, uiwa katika, wewe umeinuliwa katika enzi yako, umeinuliwa katika enzi. Wacha kukaa, wacha tu. Na wengine ambao wanataka enzi yako Baba. Amen, amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mchungaji. Much for that worshiping. Abaigwa bomo gako nsaligo. Onye baro onchu please. Kwa hii neema kucha mpiwe picha na msee. Mwachiaye wale ambao mmeoa pamoja, karibu sana. And their cousins wake, kama mpo nataka kupigwa picha na msee Nsaligo na jamii, karibu sana mpigwe picha, alafu watazungumza jambo moja, alafu tunachukua mwili tufanyie ibada na Mungu alase baada yetu hadi wakati tutakutana. Wako wapi? Abaigwa okoraba iminja wa arose ai wako dimiri. God bless you. Amen. Kara kere this ebo chairman chinkobi nyasa mokonyera kero monne chinkobi senga nchobo kimabwaye. There are a few tali bange totene na igoro bana. Karibu sana kwa ajili abaminto ngo bakwani ngambi ya mureiga oyo minto apel Sadok Ogutu oyo kabero mujumbe machoga iga na tutumira siringi chiri vuwere eliwe monte binge amachuma rorari na baire eliwe monte binge omuga kunsaligo biamana so kontegero. Hallelujah. Bigia Yesu makofi kwa ajili ya Sadok Ogutu oyino okoboli obochumbe twamoigure omatebi ncheka. Tigato so merwe omugano. Hello.
Tiato igwe eulogy na vote of thanks as we proceed to the grave. Musiende, maana mulikucha hapa tumalize ibada na Mungu atubariki. Thank you very much, Pastor. Mugana oyo karikire gesongo. Madi usem wa mama na watatambara watare kwego gesongo. Ntema senko nyara. Nyubeka seke gusi. Mama Jerry Onsarigo gaibere tu mwaka 1967 Boige Village South Mugirango. Garo mwana okane ase familia muga kobara akunga na mama Peris Nyangweso gari musubati mwa mocheche Milka akunga Esther Ntabo Helen Tom Beatrice na Jacqueline masomo agasome skuru ya Kerongoli Harambe Secondary School asa akorda matemwa agaita baadaye akaenda college asa akorte kosi ya secretario akore gasi airport akeigo koruwabwa gataka akore biashara spiritual life igarengo muntu mwanyite Nyasaye mwerore kanisa ya enja chagaiga enyomo nabana baye Jeria ganyomete no waka Anderson Onsarigo Matini 1985 Mokubo Village. Babwata abana batano bakora ku Lydia, Patrick, Dennis, Fenick na Mercy. Urwaire. Gachagate kuruara November 2025. Moroche garwara tasa matuka make. Agaba admitted Christa Maria Mission Hospital Kisii. Baadaye akaenda Kenyatta National Hospital Nairobi. Akaewa Mario gakareka nanganko bwenare paka itariki 15 January 2026 akere condition yae ya chenjetie kabembe agasira litukerio saa 12 cyamaragoba otigire maega mugakoye abana batano na bachokoro 12 inoro mugamenya gusira mbie mono. Asante, waja tusikie tu vote of thanks. Karibu sana mwana wewe katika kwane kwa niaba ya family. Karibu sana. Naitwa Patrick Onsarigo. Cheria was my mother. So kwa leo nashukuru for watu wote kuja, most especially for those people who walitoka Nairobi, Kisumu, Siaya, Nakuru kuja kusindikiza my mother. That's as a family we are very grateful for that. And watu wa pili yenye nataka kuwashukuru the committee members, the 7 members. They really worked hard to ensure that hii event imefanyika kwa rahisi sana. Pia walisaidiwa na watu wengine begete na ya accepting onye ndikwa begete ngikwa ngokora igo bari tutaikera ko bari baga everybody all seated here no yochire na bwatenya fasi yokorera lakini baga ndikore tiki and therefore biyamono na ende biyamono omwana olie treasurer ngayale treasurer yomuaka ga ntebinta getega abinto mbiri kwana nukulmaya ngayale can you take up this money na yomuaka ntebi you're responsible the others you can do Abiria makofi, asante. Kanisa tutaenda pamoja, tutasindikiza mwili, tutangulie tukiimba tukimtukuza Yesu. Familia na wote ambao wanataka kuona vile dada yetu, tutatulia kwa upole and we lay the body unto rest, na wakati Mungu atakuja kunyakua kanisa, basi tutaona na dada yetu. Tusimame juu. Pastor Eric Onkang, Pastor Eric, karibia sana uombe kwa ajili ya kufunga mkutano atukielekea juu. Karibu sana. Mungu akubariki. Yes. Tusimame.
Haya, tusimame juu kwa miguu yetu. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, amani na hata nje, tunakupenda, tunakuheshimu, ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Umbali umetuleta, hakika tumeona mkono wako. Mwenendo itu watwegerere gwaturwanirire itemeroberie ya chagete goikera rero kwego chigo ikomo elio twasabira bonene bwa bororekane tokonye na inde tobeke chinguru Nyasaye abayibuli bategera senke Nyasaye n'abana babo twasabira bateneni asokwegenda linde manyekane ngamoyo re Nyasaye twasabira chisemino bongeni asenke yo monene twasabira manyinga isanenke na bachaga igago twapole ko bakogenda Nyasaye itekero montase chinka chiae twasabire tato itogende na kero yomo barinda se chinchera baroko boko kwao mekende onsere makase chinchera twasabire ngago chakira bono yome na gusareka aserie taria Kristo Yesu bono gatokwenda ko gachomo ngina se nyumba yawe ya Nyasaye twasabire nga Yesu ile libaga omurenda se nyumba eri Nyasaye ko bono goikerekero ni oburuti bwao onde bwensi ndogo chikore tobo turubani asaria twasabire nga Nyasaye tanyoro morembe torende Yesu ile libagororekane elinde banyekane nga moyore pokea sifa, maana utaenda kuchukua nafasi kuu. Miliki Bwana, poma ili jina lako liabudiwe milele na milele, kwa sababu ni mfalme. Pokea sifa, maana wewe ni Bwana. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Basi tutatangulia tuingie kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza.
kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wanayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wanayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wanayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wanayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza.
Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme. Upendo kwa watoto wake, ujasiri wa neno lako, uwakalie simba wa Yuda. Nimefunga kila ndoto zote za giza
hasitashuka juu yao, na wabarikisha kimawazo, hata kwa kazi wafanye kwa nguvu. Asante maana utawainua, utawabariki, nguvu zako zionekane. Waliotenda kazi mahali hapa, mikono yao ibarikiwe. Asante kwa wote ambao umeshuhudia, kibali na neema kiwe juu yao. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kubarikisha. Wa Mungu kwanza. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo
When peace like a rain. When peace like a rain. When peace like a rain.
Satan should buffet, though trials should come, let this blessed assurance control, that Christ, yes, He has regarded my helpless estate, and has shed His own blood for my soul. It is well with my soul, with my soul. It is well with my soul. My sin, oh, the bliss of this glorious thought. My sin not in part, but the whole. Every bit, all of it. Baba wafungue waliotenda hii kazi, hata kwa cameraman. Amen. Baba wote wabariki. Utukufu ni kwako milele. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Nataka tuingie ndani.